carry somebody, even if people can turn their backs on you. But he promised never to leave you. He cares. I want to encourage somebody, even if people can turn their backs on you. But he promised never to leave you. He promised never to forsake you. He cares. I want to encourage somebody, even if people can turn their backs on you. But he promised. He cares. I want to encourage somebody, even if people can turn their backs on you. But he promised never to leave you. He promised never to forsake you. He'll always be there. Yes, shalom. Shalom, shalom, shalom. Shalom, everybody. Welcome. Welcome in tonight's teaching. May God bless you. May God bless you. I'm happy to see you here. Karibu siku wa leo, Mungu akubariki sana. Karibu sana popote pale ulipo. Usiku wa leo ni usiku mwingine tena
usiku wa kukuongezea maarifa, usiku wa kukusaidia katika maarifa. Ni kiu yangu na tamanio langu kuona unakuwa katika maarifa, haswa haswa katika maarifa ya kimungu au maarifa ya kiroho. Kwa usiku wa leo tena nitakusaidia kuweza kukua zaidi katika maarifa na kuongezeka katika maarifa. Yes, ni usiku ambao hauhitaji kukosa. Hakikisha una muda wa kutosha. Hakikisha pia una MB za kutosha. Nitazungumza na wewe ikiwa ni mwendelezo wa lile somo nililolianza la demons. Leo nitakwenda mbali tena kidogo juu ya lile somo nililolianza la demons, aina ya mapepo na kazi zake na utendaji kazi wake. Kwa usiku wa leo nitakupeleka tena sehemu moja zaidi ya pale nilipokuacha. Mungu akubariki sana, nimefurahi kukuona hapa. Kaa kwa kutulia, pata nafasi ya kutosha, pata muda wa kutosha ili tuweze kusafiri pamoja. Mungu akubariki popote pale ulipo. Nimefurahi sana kukuona hapa. Yes, ni somo nililolianza ile wiki iliyopita. Nikazungumza aina tofauti tofauti ya roho. Kwa nataka niliendeleze leo kwa ajili ya faida ya wengine. Popote pale ulipo, Mungu akubariki sana. Kama pia umeanza kunifuatilia, nijulishe unanifuatilia kutoka wapi. Na kama ulifuatilia lile somo langu la demons na utendaji kazi wake, pia unaweza ukaendelea kunijulisha unakumbuka nini au ulijifunza nini kwenye lile somo la demons ambalo nilifundisha aina ya roho ambazo nilisema ni demons na utendaji kazi wake. Kwa nataka nianzie hapo. Kwa kama una kumbukumbu, unaweza ukatusaidia. Wale ambao hawakuwepo, hawajui tulikoanzia, ukatuambia ulijifunza nini, ulielewa nini. Nilitaja karibu roho nyingi pale, zilikuwa kama 5 au 6. Kwa kama una kumbukumbu, pia unaweza ukaukumbusha watu zile roho nilizozitaja haraka haraka, alafu ukawasaidia tukaenda mbele. Mungu akubariki sana. Unaweza pia ukaendelea kunijulisha unanifuatilia kutoka wapi, huku tukitoa muda kwa wengine kuendelea kutujoin pia. Toka Magomeni, from India, Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Toka Sumbawanga, Mungu akubariki sana. Unaweza pia ukatagi marafiki zako, ndugu, jamaa. Kuna kitu kikubwa pia nitakizungumza leo, kwa hiyo unatamani wengine wasikie na wataelewa. Toka Da, Mungu akubariki sana. Dodoma, Hilda, Mungu akubariki sana. Itika Bukuku, Itika. Aya, umebadilisha jina Itika Buku. Kama ni wewe, from Makeke, Mungu akubariki sana. Toka Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Nchinyai Joyce, Mungu akubariki sana. Zainabu, from Dani, Zanzibar, Mungu akubariki sana. Akasia, Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Ruvuma, Mungu akubariki sana. Nipo njiani naelekea Morogoro, Mungu akupe neema ya kuweza kusikiliza network iwe imetulia. From Dar es Salaam, toka Mbeya, Mungu akubariki. Mbeya niko Arusha, Mungu akubariki, karibu sana. Yes, kama pia ulifuatilia lile somo langu la demons, Itika Buku amebadilisha jina kombe. Yes. From Kilosa, from Bunju, Mungu akubariki sana. Ndina, from Shinyanga, from Canada, Mungu akubariki sana. Yes, kama ulifuatilia pia lile somo langu Mtwara, Mungu akubariki sana. From Songea, Mungu akubariki sana. Kama ulifuatilia lile somo langu la type of demons na utendaji kazi wake, unakumbukumbu nilizitaja, unaweza ukaniandikia kwenye comment. Mimi nazikumbuka, lakini kwa faida wengine unaweza ukawasaidia.
zile aina ya roho nilizozitaja juzi ili tuweze kuendelea hapo. May God bless you, Devota. Nilitaja sucking demons, stopping demons, blocking demon, misleading demon, slaying a demon, combat royal demons. Yes, nilitaja karibu. May God bless you, Devota. Mungu akubariki sana, Devota. Yeah, Mungu akubariki sana, Devota. Hizi nilitaja, Devota ametuandikia aina ya zile roho nilizozitaja. Moja hapo nilisema ni sucking demons, nikasema ni roho inahusika na kunyonya nguvu zako. Nilitaja nyingi sana, 7 kama 6. Devota ametusaidia kuzitaja kwa wale ambao hawakumbuki. Malaika pia ametusaidia sucking demons. 2 ni stop. Sucking demons nilisema ni roho zinazohusika na kunyonya nguvu zako, your strength, physical strength, soul strength na nguvu za mwilini. Alafu nikastaja stopping demons, nikasema hizi ni roho zinazohusika na kukuzuia, straying demons, slaying demons, combat demons na royal demons. Nilitaja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes. Nilitaja aina 7 ya roho. Kama ukunisikiliza, hizi roho ziko kwenye posti zetu za nyuma, unaweza ukasikiliza hiyo video nilishare, kwa hiyo itakusaidia. Leo nataka niendelee hapa nilipokuwa nimeishia kwa ajili ya faida ya wengine. Leo nitaongeza tena aina kama 7 tena ya roho. Ujua watu wa Mungu, ni vema ukazielewa hizi roho ili utakapokuwa unapita kwenye tatizo au kuna shida ipo, ukaelewa ni aina gani ya roho inanisumbua hapa. Kwa mfano tu nilisema tuna roho inaitwa sucking demons, nikasema hizi ni roho zinazohusika na kunyonya nguvu zako. Roho hizi ndizo zinazohusika na magonjwa, ndizo zinazohusika na kukukosesha nguvu za ndani, huku nikimaanisha ndizo zinazohusika na kukuletea kukata tamaa, kufuatilia jambo na kushindwa kulimalizia, unakosa ile nguvu ya ndani. Hizi sucking demons ndizo zinazohusika. Stopping demons nikasema ni roho zinazohusika na kukuzuia, zina block kila kitu, zinazuia kila kitu. Ndizo ni roho za kukataza tunasema. Kwa hiyo nilizieleza sana hizi roho. Kwa hiyo kuna haja ya kuzielewa ili hata kama utakuwa na tatizo uelewe nina deal na tatizo gani, ni roho gani, ninaombaje kwenye hii roho. Kumbuka nilisema hizi roho ni roho zenye nguvu sana. Moja kati roho zote nilizozitaja na nitakazoendelea kuzitaja ni roho ambazo zina nguvu sana, na nguvu yake ni kubwa sana. Kwa hiyo leo nitakwenda mbele kidogo. Mungu akubariki sana pale ambapo unanifuatilia. Karibu tena tujifunze. Kumbuka roho zote hizi ninazozizungumza, zile 7 nilizotaja na hizi nitakazoendelea kuzitaja leo, ni roho zenye nguvu. Nilisema roho zina utofauti, ranki pia kiroho zinatofautiana, mamlaka, nguvu, uweza pia katika roho vinatofautiana, kama vile ambavyo rais alingani na makamu wa rais, wala makamu wa rais alingani na mbunge, wala mbunge halingani na mwenyekiti, au mwenyekiti alingani na mtendaji. Vivyo hivyo pia kiroho kuna renki tofauti tofauti. Roho pia zinatofautiana. Kwa hiyo hii renki ninayoizungumza ya pepo ni renki kubwa sana. Na juzi nilikutajia aina pia 3 za roho zenye nguvu sana. Moja ni ile Bezebuli. Nikakwambia Bezebuli ndio roho upande wa giza, ndio roho yenye nguvu kuliko roho zote. Alafu nikakwambia tuna Molech. Molech hii ni aina ya miungu. Hizi roho za Molech na Ashdodi ni roho zilizo kwenye level ya miungu. Hii miungu it's like hii Molech na Ashdodi, tunaposema ziko kwenye level ya miungu, it's like huku kwetu tunasema Mungu. Kwa hiyo Molech na Ashdodi ziko kwenye level hiyo, ziko kwenye level hiyo ya kuabudiwa. Ile Bezebuli ni iko kwenye level kubwa, lakini haiko kwenye level ya miungu. Tuna miungu, kwa mfano miungu tunasema tuna wale watu wanaabudu miungu mingine. Yes,
zile ni spirit, ni demons, lakini sio spirit. Kwa Molech na Ashdodi iko kwenye miungu, iko kwenye level ya kuabudiwa, kiasi kwamba watu wanaabudu hiyo miungu. Molech na Ashdodi watu wanaiabudu, kwa ni demons. Ni demons. Okay, sitataka kuchukua muda wako sana leo pia. Nitataka tu nianze kuenda direct kwenye kile ninachotaka kukizungumza, kwa sababu pia ya kile ninachokizungumza ni kikubwa, manake tutakuwa na muda mrefu sana wa kuzungumza. Kumbuka pia, kama wakati ninapozungumza ukinipata au ukinielewa, hakikisha unaweka kwenye comment kile ulichokielewa, ili kuwasaidia watu wengine na kunisaidia pia kwamba mimi kuelewa kwamba tuko pamoja. Yani network kwangu inasumbua jamani, sijui ni nini. Huyu analalamika, anasema pia kwamba network inasumbua, na hisi pia sio kote, itakuwa ni kwake tu. Kabla kukuongezea aina nyingine ya roho na utendaji kazi wake, nijaribu kuweka tena jambo hili wazi kwako. Watu wa Mungu, ni vema kuelewa jambo hili. Ni vema kulielewa jambo hili kwamba chochote utakachokiona kwenye maisha yako leo, au chochote unachokabiliana nacho leo, lazima uelewe kwamba kuna there is a spirit behind it. Chochote kitakachotokea kwako leo, ni muhimu kuelewa kwamba there is a spirit behind it, kuna roho nyuma yake. Chochote kitakachokuwa kinaendelea kwenye maisha yako, au kitakachoendelea, au kinachoendelea kwenye maisha yako leo, there is a spirit behind it. Ndio maana tunasema kuna roho kila nyuma ya tatizo unaloliona leo. Whether unajua au haujui, kuna roho nyuma ya kila tatizo unaloliona leo. Na sio matatizo tu, chochote kile kizuri kitakachotokea kwenye maisha yako au kinachoendelea kwenye maisha yako leo, there is a spirit behind it. Chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yako leo, there is a spirit behind it. There is a spirit behind it. By the way, hata Mungu tunayemtumikia, na hii nataka watu wengi waelewe, nitaizungumza kwa umakini na kwa ufasaha zaidi, ili kila mmoja aelewe. Mungu tunayemtumikia sisi ni roho. Pamoja na kwamba ni roho, kuna utaratibu ambao roho zimejiwekea ili kuweza kufanya kazi. Nisikilize watu wa Mungu. Ujue nikizungumza sana mambo ya upande wa giza, pengine watu wanaweza wakajiuliza, kwa nini mtumishi anazungumza sana mambo ya giza, asizungumze mambo ya nuru? Kwa nini kila siku ni roho chafu? Tusichokielewa ni hiki. Hivi vitu ninavyovizungumza, hata upande wa nuru, manake upande wa kwetu, wa Mungu wa kwetu, ndivyo hivyo vilivyo pia. Vitu vyote, kwa mfano aina ya roho nilizozizungumza, demons au evil spirit, hata upande wa kwetu pia, wa Mungu wa kwetu, hivi vitu vipo. Kwa nini vipo? Ni kwa sababu moja, Mungu tunayemtumikia ni roho. Our God is a spirit. Shetani naye ni roho. Kanuni inayotawala ulimwengu wa roho ni moja. Yani system inayosababisha ulimwengu wa roho ufanye kazi ni moja. Sheria inayosababisha ulimwengu wa roho ufanye kazi ni moja. Kwa kama kuna mtu yoyote yule anataka kupata kitu kwenye ulimwengu wa roho, au anataka kuutumia ulimwengu wa roho, ambapo kuna roho za upande wa kwetu, ambapo ni roho za Mungu wa kwetu, na roho za upande wa giza, sheria ni moja tu ya kuweza kuzitumia hizo roho. Sijui kama umeelewa nilichokizungumza, watu wa Mungu. As long as sisi tuko kwa upande wa Mungu, that means kwamba kama tuko upande wa Mungu, Mungu wetu ni roho, kuna kanuni ambazo zipo zitakazo tulazimu sisi tuzifuate hizo kanuni, ili Mungu wetu tunayemtumikia au tunayemwamini aweze kufanya kazi.
vivo hivyo pia wale ambao wako upande wa giza, upande wa shetani, kuna kanuni ambazo zipo, ambazo kanuni hizo wakizifuata ita yule mungu wao ambaye ni shetani atawasaidia kwenye lile eneo analotaka. Ikiwa shetani atataka kufanya kazi hapa duniani leo kwa mtu yoyote yule, kuna sheria zipo ambazo zitafuatwa. Hizo sheria zikifuatwa, shetani atakuwa na uwezo wa kufanya kazi hapa duniani. Vivyo hivyo pia sheria hizo hizo zina apply kwa mungu wetu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa sheria na taratibu zilizowekwa tayari. Kuna taratibu na sheria ambazo zimewekwa tayari ili ulimwengu wa roho uweze kufanya kazi duniani leo. There is a law ambazo zina govern huo ulimwengu wa roho. Ni unseen world, ulimwengu usioonekana. Unseen world kinachoishi huko ni roho. Kuna roho upande wa giza na kuna roho upande wa nuru. Hizo roho haziwezi zikaja duniani kufanya kazi leo mpaka sheria fulani au taratibu fulani zifuatwe. Na hizo sheria zinaweza zikawa zinafanana. Hizo sheria zinaweza zikawa zinafanana. Kuna kitu fulani unaweza ukakifanya, hicho kitu kikaamua shetani afanye kazi kwenye maisha yako au Mungu afanye kazi kwenye maisha yako. Kuna jambo unaweza ukalifanya leo, hilo jambo kiroho likasomeka kwamba ni sheria ya kiroho umeifanya ambayo itaruhusu shetani au Mungu afanye kazi kwenye upande wako, kwenye maisha yako. Lakini nisikilize. Ulimwengu wa roho pia wenyewe umejiwekea sheria na taratibu zake. Nisikizwa na Mungu, kuna mahali nakwenda na hili somo na nitakwenda mbali sana leo. Ulimwengu wa roho wenyewe pia umejiwekea taratibu zake. Licha ya kwamba kuna kanuni zilizowekwa, kuna sheria zilizowekwa za ulimwengu wa roho kuingiliana na ulimwengu wa damu na nyama, au ulimwengu wa damu na nyama kuingiliana na ulimwengu wa roho, kuna sheria zipo. Kama tunataka ulimwengu wa damu na nyama uingiliane na ulimwengu wa roho, au ulimwengu wa roho uingiliane na ulimwengu wa damu na nyama, kuna sheria. Na mara nyingi hizi sheria zinakuwa kama maagano. Ndio maana tunasema Mungu anafanya kazi kwa sheria na maagano. Manake mahali popote penye sheria lazima pana agano. Na shida ya maagano ni kwamba hayatanguki, aidha mpaka ile sheria ibatilishwe tena. Kile kilichofanyika kiondolewe, ndio lile agano linafutika. Kwa kama tuna sheria ambazo zinaruhusu ulimwengu wa roho kufanya kazi, kuingiliana na ulimwengu wa damu na nyama, au ulimwengu wa damu na nyama kuingiliana na ulimwengu wa roho, vivyo hivyo pia kwenye ulimwengu wa roho, tuachane sasa na kusababisha hizi ulimwengu mbili kukutana, kuwa na ile meet, kuwa na ile connection. Ulimwengu wa roho kuwa na connection na ulimwengu wa damu na nyama, kuna sheria. Ulimwengu wa roho pia una sheria zake ulizojiwekea. Manake kuna taratibu na kanuni ambazo ulimwengu wa roho umeziwekea. Moja kati ya kanuni hizo ni hizi. Roho yoyote inayotawala eneo fulani, hiyo roho haiwezi tena ikatoka kwenye lile eneo. Kwa mfano, Mungu ndiye mtawala wa ulimwengu wa roho wa upande wa nuru. Yeye ndiyo kiongozi kwenye hilo eneo, ndiyo mtawala kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kanuni moja hapo iliyopo ni hii: Mungu hawezi akaondoka tena kwenye lile eneo lake la utawala akajaribu kuja kwenda sehemu nyingine kufanya tena kazi. Badala yake ni nini? Badala yake ameweka wasaidizi ambao kazi yake ni kufanya vile vitu anavyotaka vifanyike sehemu tofauti tofauti. Umesikia nilichokizungumza, wana wa Mungu? Tuseme kuna kitu kinaitwa mbingu, ambako ndiko anakokaa Mungu. Tunazungumza juu ya ile mbingu ya Mungu. Mungu ndiye mtawala wa hiyo mbingu, ndio kiongozi, ndiye rais wa kwenye hiyo nchi inayoitwa mbingu. Moja kati ya kanuni ya kiroho inasema hivi: ukiwa kiongozi kwenye eneo fulani la kiroho, huwezi tena kuondoka kwenye hilo eneo, badala yake unafanya kazi kwa mamlaka.
kwa mamlaka kivipi? Wewe unapaswa kutengeneza system ambayo hiyo system utakuwa unaiamuru, kazi ya hiyo system utakayoitengeneza watakuwa wanafanya kazi kwa badala yako. Watakuwa wanafanya kazi badala yako. Kwa hiyo Mungu ana system yake inayoitwa malaika na aina nyingine ya roho. Mungu ana system yake ya kiroho inayoitwa malaika na aina nyingine ya roho, lakini roho zilizo upande wa Mungu tunaziita ni good spirits. Tunaziita ni Holy Spirit, roho takatifu. Hizi roho ambazo ziko upande wa Mungu ndizo zinazohusika kufanya kazi duniani na mbinguni badala ya Mungu. Hizi roho ambazo ziko chini ya Mungu, kumbuka ni roho, ziko chini ya Mungu. Kazi ya hizi roho ni kufanya kazi duniani na mbinguni badala ya Mungu. Nisikilize watu wa Mungu. Sijajua kwa nini nimetaka kuanzia hili somo huko. Kwa mfano, kama Mungu atataka kufanya kitu chochote hapa duniani sasa, au atataka kufanya kitu chochote kwa mwanadamu yote anayeishi hapa duniani leo, Mungu kama Mungu kulingana na sheria niliyokupa, yeye hawezi kutoka tena kwenye ile nafasi yake aliyoko sasa. Badala yake kuna roho alizozitengeneza, mojawapo zinaitwa ni malaika. Kazi ya malaika ni kutoka kule mbinguni na kuja kuwasaidia wanadamu au kuja kufanya kitu hapa duniani leo. Chochote ambacho nilisema, chochote ambacho nataka kifanyike hapa duniani leo, chochote ambacho nataka kifanyike hapa duniani leo, au ukasema ninamuomba Mungu, ninamtafuta Mungu leo, ninataka Mungu anivushe kwenye eneo hili la mahusiano, ninataka Mungu anivushe kwenye biashara yangu, ninataka Mungu aniponye, ninamuomba Mungu afanye 1, 2, 3, vitu vyote hivyo unavyovitaka kwa Mungu sio Mungu anafanya kwako yeye mwenyewe. Badala yake kuna system aliyokwisha kuitengeneza ambayo hiyo system inahusika, hiyo system inahusika na kuwahudumia wale watu wanaoamini katika Mungu. System ambayo Mungu aliitengeneza inahusika na kuwahudumia wale watu ambao wanaamini katika Mungu badala ya Mungu. Manake hiyo ndio inasimama kumwakilisha Mungu. Wao ndio ambassador wa Mungu kwa wale watu ambao wanamwabudu huyo Mungu. Na niliwahi kusema kipindi cha nyuma, ni makosa makubwa sana kufanya maombi ya kusema Mungu shuka uje unisaidie, Mungu shuka uje uone hili tatizo. No, Mungu hana huo mpango wa kutoka tena kwenye kile kiti alichokikaa. Badala yake alitengeneza system ambayo kazi ya hiyo system ni kuja kukusaidia wewe ambaye unahitaji msaada kwa Mungu. Kazi ya hiyo system ni kuja kukusaidia wewe ambao unahitaji msaada kwa ajili ya kwa upande wa Mungu. Kwa hiyo, kwa kulielewa hili tu, kwa mfano nilianza kutaja aina ya roho ambazo niliziita demons na utendaji kazi wake. Utendaji kazi wake manake hizo demons, hayo mapepo kazi yake ni nini? Utakuja kugundua jambo hili, watu wa Mungu, nisikilize tena nizungumze. Kwa mfano wewe ni tasa, nisikilize nirahisishe hili jambo. Kwa mfano wewe huna mtoto, utakuja kugundua shetani naye alitengeneza system kwenye ulimwengu wa roho yenye mapepo ambao kazi ya mapepo hayo ni kuhusika na eneo la utasa tu, kuzuia watu wasipate watoto tu. Kwa mfano una tatizo la kukosa kazi, utakuja kugundua kwamba shetani alitengeneza system kwenye ulimwengu wa roho, kazi yake ni kuhakikisha wale watu ambao hawapaswi kuwa na kazi, hayo mapepo yanasimamia tu. Kwa mfano una ugonjwa, utakuja kugundua kwamba shetani alitengeneza roho ambao kazi yake ni kuhusika na eneo la ugonjwa tu. Kwa hiyo ni kazi yako wewe kuelewa ni aina gani ya roho inaofanya kazi hapa. Kwa mfano utakuja kugundua tuna kitu kinaitwa delaying spirit. Delaying spirit ni roho ambao shetani aliitengeneza, kazi yake ni kusimamia eneo la kuchelewesha watu tu. Kwa wewe una kazi ya kutambua ni aina gani ya roho inaofanya kazi hapa. Na sio roho chafu tu, manake sio evil spirit au sio demons tu. Kuna haja pia ya wewe unayemwamini Mungu kuelewa ni aina gani. Kwa mfano una baraka ya mtoto,
Mungu amekupatia mtoto. Lazima uelewe ni roho gani ilihusika kunipatia huyu mtoto. Manake ni roho gani ilihusika kuniletea huyu mtoto. Una kazi leo, una biashara leo. Lazima uelewe kwamba ni roho gani inayohusika na hiyo biashara. Ni roho gani inayohusika na ulinzi wa hiyo biashara yako. Ni roho gani inayohusika na afya yako. Una ndoa, ni roho gani inayohusika na ndoa yako. Ni unatafuta Mungu akupatie ndoa. Ni lazima uelewe kwamba ni roho gani inayohusika na mimi kupata ndoa. Unatafuta mtoto wa kike. Lazima uelewe ni roho gani inayohusika na kuleta watoto wa kike. Unatafuta mtoto wa kiume. Ni lazima uelewe ni roho gani inayohusika na kuleta watoto wa kiume. Unataka ongezeko la kifedha. Lazima uelewe kwamba ni roho gani inayohusika. Ni roho gani Mungu anayoitumia. Ni makosa makubwa sana watu wa Mungu kufikiri tu Mungu nipatie fedha, nipatie fedha. Yes, kuna haja sana. Nimesema leo nakupatia maarifa. Kuna haja kubwa sana ya kuelewa pia aina ya roho inayohusika na hicho kitu unachokitaka. Au ni aina gani ya roho inayohusika na hilo tatizo ulilonalo. Na ndio kitu ninakifanya hapa. Sijui kama umenielewa mpaka hapo nilichokizungumza. Sio upande wa demons tu. No. Chochote ambacho unataka Mungu akupatie, lazima uelewe kwamba kuna roho inahusika na hicho kitu ambacho unataka Mungu akupatie. Ni kweli Mungu amesha kupatia, lakini ni roho gani itakayo husika kukuletea hicho kitu? That's why topic ya an angels, malaika, somo la malaika ni la muhimu sana. Somo la malaika ni la muhimu sana kwa muamini. Somo la malaika ni la muhimu sana kwa muamini. Sio swala la kuomba tu. Ujue unapoomba, kwa mfano, unapoomba Mungu nipe kazi, ukaelewa roho inayohusika na kazi ni ipi, unakuwa na yani uelewa, kuwa na uelewa juu ya jambo fulani ni kuwa na, ni sawa na kuwa na uhakika wa kupata hicho unacho ulichokielewa asilimia, kama sio 70 ni asilimia 60. Lakini kama hauelewi, kwa mfano unaomba kazi, hauelewi hata hiyo kazi nani anahusika nayo, ni wapi unakwenda kuiomba, ni kazi gani, huna uhakika wa kupata pia hiyo kazi. Lakini ukiwa na uhakika kwamba ninataka kazi hii, nitakwenda ofisi fulani, mhusika wa hiyo ofisi ni huyu, ana atakaye ni bosi wa hiyo ofisi ni huyu, una uhakika kabisa wa kupata hiyo kazi. Una uhakika wa kupata hiyo kazi. Arusha jana niliwaambia sio issue ya kuomba tu. Nimesema kuna haja ya kuwa na uelewa wa kutosha. Ninahitaji kwa mfano, chukulia tu pointi hii. Unapokuwa na uelewa juu ya kitu fulani, unakuwa na uhakika karibu 60% mpaka 70% kwamba kitu hiki nitakipata. Lakini kama hauna uelewa wa hicho kitu, au hauna uhakika wa hicho kitu, ukifahamu vizuri, hata uhakika wa kukipata huna pia. Unapokuwa na uelewa juu ya kitu fulani, moja kwa moja unakuwa na uhakika kwamba hiki kitu kinapatikana hapa, mhusika wake ni huyu, atakayenipa ni huyu. Kwa hiyo hata ukianza kuomba, utajua mtu, utaendelea kung'ang'ana na watu wengine, utajua mimi namtaka mtu fulani tu. Haiwezekani unaumwa jino, ukaenda hospitali wakakupatia daktari wa tumbo, alafu ukakubali. Lazima wewe uwe na uhakika kwamba ninaumwa jino na ninamtaka daktari wa, ninamtaka specialist wa jino, wa meno, specialist wa meno kwenye hiyo hospitali nimeambiwa ni fulani. Ndio maana wakati mwingine, sikilize, niliwahi kuona mama anapokwenda kujifungua, yeye ameshaambiwa hospitali fulani, a specialist wa operation au specialist wa kitu fulani ni doctor fulani. Kwa hiyo akienda kule hospitali wanamlenga yule yule. Ile inawasaidia kuto kupoteza muda na wakati mwingine kuepuka ajali au vifo ambavyo vingeweza vikatokea kwa sababu ya kukutana na watu ambao sio. Kwa sio issue ya prayer tu.
sio issue ya prayer tu. Kwa mfano, labda nianze hivi, nijaribu kuchambua tena kidogo upande wa halikuwa somo langu leo, lakini ili kukusaidia zaidi, usije ukasema mtumishi kila siku anasema mapepo. No, nimesema vitu vyote unavyovitaka leo vina nyuma yake kuna roho inahusika. Okay, pengine nianze hivi. Nijaribu kuchambua roho zilizo upande wa Mungu na kazi yake. Alafu nitarudi kwenye zile demons. Nijaribu kuchambua upande wa roho zilizo upande wa Mungu na kazi yake. Kitabu kile cha Ibrania 11:3. Alikuwa somo langu hili. Kitabu kile cha Ibrania 11. Ebrania 1:14. Kitabu kile cha Ebrania 1:14. Ieleweke nimesema hivi watu wa Mungu. Chochote unachokitaka kwa Mungu leo. Anything unachokitaka kwa Mungu leo. Kuna roho inayohusika kukuletea hicho kitu. Unachokitaka. Unataka kazi, unataka ndoa, unataka biashara, unataka fedha, unataka ndoa, unataka sijui mtoto, unataka sijui nini. Chochote kile unachokitaka kwa Mungu, aidha kwa njia ya maombi, kwa njia yote ile, lakini unakitaka kwa Mungu. Kuna roho inayohusika na hicho kitu unachokitaka. Ni vema kuitambua hiyo roho. Ukiitambua hiyo roho, unakuwa na uhakika wa kuanza kuomba na ukapata hicho kitu unachokitaka. Unakuwa na uhakika. Ebrania 1:14, niweke hilo andiko. Upande wa Mungu wakotu kuna kitu kinaitwa malaika. Nimesema hii huduma ya malaika, hakuna mtu anaweza kaielezea umuhimu wake kwa watu wanaoamini katika Mungu. Though waamini wengi wameidharau na kuona kana kwamba ni kitu, unapozungumza swala la malaika, yani ni kitu ambacho waamini wengi hawana idea nayo kabisa, hawaelewi kabisa wengi. Sasa shida ni hii. Ebrania 1:14 ni kuonyesha kitu. Ebrania 1:14, niweke hilo andiko tafadhali. Ebrania 1:14. Kumbuka nimesema linapokuja swala la malaika, yani watu wote ambao wanaamini katika Mungu wa kwetu ni watu ambao wangepaswa wawe na uelewa wa kutosha juu ya hizi roho zinazoitwa malaika, kwa sababu ndizo zinazohusika na vitu vyote unavyovitaka kwa Mungu leo. Mungu akubariki sana. Ebrania 1:14 anasema hivi: je, hao wote sio roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakao urithi wokovu? Je hao wote sio roho watumikao wakitumwa kuja kuwahudumia wale watakao urithi wokovu? Je, hao si roho watumikao? Hao kina nani? Hao malaika. Malaika ni roho waliotumwa kuwahudumia wale waliookoka. Sisi tuliookoka. Sisi tunayemtafuta Mungu wa kwetu. Huyu Mungu wa kwetu. Mtu yote yule anayeamini katika Mungu wetu, lazima aamini kwamba roho inayohusika kumhudumia ni roho inayoitwa malaika. Roho inayohusika kumhudumia nini? Chochote kile anachokitaka kwa Mungu wa kwetu. Chochote kile unachosema nimekipata kwa Mungu wa kwetu. Umeona watu wanashuhudia hapa kwamba nimepata kazi, nimepata engagement, nimepata sijui nini, nimelipwa fedha zangu. Lazima uelewe kama unashuhudia kwamba hivi vitu vimetokea kwangu kwa njia ya maombi. Lazima uelewe kwamba kuna roho inaitwa malaika ndio ilihusika na hilo eneo ambalo ulilishuhudia leo. Kuna roho inayoitwa malaika. Chochote kile utakachokitaka leo,
Lazima uelewe kwamba kuna malaika anahusika na hilo eneo. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuwafahamu malaika wote na kazi zao. Kuna haja kubwa sana ya kuwafahamu malaika wote na kazi zao. Lakini pia kuna haja ya kuwafahamu malaika wako wote na majina yao. Kuna haja ya kuwafahamu, kipindi cha nyuma alishai kuambia, kuna haja ya kuwafahamu malaika wako wote na kazi zao. Kila mmoja ana malaika wake na kuna kazi yake. Kama ni msomaji wa Biblia utaelewa jambo hili. Wakati Yesu anauawa, nisikilize, you cannot ignore these things. Kuignore hivi vitu ndio vimetusababisha Wakristo wengi tunakuwa kama hatujui kitu tunachokifanya. Hutaweza kuignore hivi vitu watu wa Mungu. Na kama hautataka kujifundisha hapa, kama utataka kutafuta na kuvichunguza na kumsii Roho Mtakatifu akusaidie kuvielewa, ni vigumu sana kufika kwenye kule ambako ni vigumu sana kuweza kumpata huyu Mungu ambaye unamtafuta. Nisikilize niseme hivi. Vitu vyote ambavyo unavitafuta kwa Mungu leo, nimesema kuna malaika wanahusika na hivyo vitu kukuletea. Arusha niliwaambia kitu hiki watu wa Mungu, njia rahisi ya kuweza kujifunza mambo ya Mungu ni yale utakayoyaona kwenye Biblia kuyaweka kwenye matendo. Read your Bible, your whole Bible. Biblia yako yote nzima ni Biblia ya malaika yote. Tukianza kuchambua malaika kwenye Biblia hapa hatutakaa tumalize. Nianze hivi haraka. Moja andiko nililokupa limetuambia kwamba malaika ni roho watumikao kuwahudumia hao watakaorithi wokovu. Watakaorithi wokovu ni kina nani? Ni sisi. Maana yake sisi tuliookoka. Ndio kazi ya hao malaika. Kwa hiyo andiko linatuambia kazi ya malaika ni kutoa ujumbe kwa Mungu, ni kutoa vile vitu vyetu kwa Mungu na kutuletea sisi wanadamu. Chochote unachokitaka leo kuna malaika wanahusika na hilo eneo. Kuna haja sio tu kuelewa kwamba kuna malaika wanahusika, kuna haja pia kuelewa kwamba ni malaika gani wanaohusika, kuelewa pia na majina yao. Wakati Yesu anakamatwa akiwa kule Getsemani, maandiko yanatuambia hivi kwenye Mathayo 16. Maandiko yanatuambia, je, Yesu anasema, "Je, mnafikiri kwamba siwezi nikamuomba Baba akaachilia kikosi cha malaika wakaniokoa mikononi mwenu?" Aya, sikiliza kitu Yesu anasema. Isome ile andiko tafadhali. Mathayo 26. Mathayo 26. Elsa is the perfect app to improve your English pronunciation. Mathayo 26. Mathayo 26. Alikuwa somo langu lakini nimetaka kulianzia huku mbali ili uelewe pia ninachokizungumza. Mathayo 26, 53 kama sikosei. 26, 53. Yes. Ukisoma hii habari yote ya Mathayo 26. Ukisoma hii Mathayo 26 yote. Huyu amesema may God protect you, the child of God. Kwa mfano hili ombi aliloliomba tu. Ni ombi zuri ameliomba ndio. May God protect you, the child of God. Amesema Mungu akulinde wewe mtoto wa Mungu. Ni ombi jema amefanya. Lakini angekuwa na ufahamu kwamba kuna malaika anahusika na eneo la ulinzi tu, angekuwa anaelewa kwamba kuna malaika anahusika na eneo la ulinzi tu, akaelewa pia na jina la huyo malaika, haya maombi yake yangekuwa yana nguvu sana, kwa sababu angelenga direct. Yani asingekuwa kama ni mtu anabahatisha kwenye ulimwengu wa roho. Badala yake angekuwa ni mtu ambaye ameenda direct kwenye kile kitu anacho kiomba, amelenga ile pointi direct anayoiomba.
Angalia Mathayo 26 inachosema. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsii baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 10,000 ya malaika. Yesu anasema kumbe kuna uwezekano wa kumuita, wa kumuomba Mungu, Mungu akaachilia majeshi 12,000 kwa ajili ya kumuokoa tu. Kwa unaona Yesu anasema kwamba uwezekano huo, kama unataka kuokolewa, kuna malaika watakusaidia kukuokoa. Kuna malaika wengine wana wa Mungu kwenye wakati Petro amefungwa, maandiko yanatuambia malaika akaenda gerezani wakamtoa gerezani. Wakati huo huo kuna wakati kanisa linaomba, maandiko yanatuambia wakiwa naomba wakasikia mlango unaguswa, unagongwa. Wakati mlango unagongwa, kuna kijakazi mmoja anaitwa Roda, maandiko yanatuambia yule kijakazi akasema huyo ni malaika wa Petro. Yule kijakazi alielewa kwamba Petro ana malaika wake. Vipi kwa habari ya Yusufu? Yusufu akatokewa na malaika. Kwa habari ya mtoto, akionywa kwa habari ya mtoto. Vipi kwa habari ya Maria? Maria akatokewa na malaika kwa habari ya Yesu. Vipi kwa habari ya Manoa, mama wa Samsoni? Vipi kwa habari ya Gideon? Vipi kwa habari ya Elia? Vipi kwa habari ya Elisha? Malaika Bwana akamtokea Samueli. Kwa Biblia nzima ni Biblia ambayo ina practice, inaelezea mambo ya malaika tu, inaelezea mambo ya malaika tu. Karibu Biblia nzima ni Biblia inayoelezea mambo yanayohusu malaika. Na hao malaika ni roho, ni roho ambao wako upande wa Mungu. Kazi yao ni kudili na wale waamini. Kazi yao ni kudili na wale waamini. Kutoka 23:20. Kutoka 23:20. Kutoka 23:20 nasema, tazama nimemweka malaika mbele zako usije ukamtia kasirani. Tazama nimemweka malaika mbele zako. Kutoka 23:20. Kutoka 23:20. Toka 23:20. Kutoka 23:20 nasema hivi. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako. Ni Mungu huyu. Hasemi nitaenda na wewe. Kwa sababu nimekuambia kuna system imewekwa kiroho kwamba roho yote yenye utawala ikishakaa mahali haitoki. Anasema tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengenezea. Ni Mungu anasema huyu. There is an angel wako kwa ajili yako. Mungu nisaidie nifike kwenye hatima yako. Mungu niongoze kwenye hatima yangu. Lazima ungeelewa kwamba unaposema Mungu niongoze kwenye hatima yangu, kuna malaika ambaye yupo, kazi yake ni kukuongoza mpaka ufike kwenye hatima yako tu. Sio kazi ya Mungu tena hiyo. Kwa hiyo direct wewe ungemuelewa yule malaika, uelewe na jina lake, alafu ukimuomba Mungu unaomba sasa ukielewa ninachokiomba. Ukimuomba Mungu unamuomba ukielewa kile unachokiomba. Tatizo la hawa malaika ni kwamba wao hatuwaombi, wao tunawakomand, wao tunawaamuru. Kwa hata kama kuna malaika atakuongoza kwenye hatima, wao huwaombi. Manake kiroho malaika ni wadogo kuliko mwanadamu. Kiroho malaika ni wadogo kuliko mwanadamu. Na kiroho udogo sio kwamba hauna nguvu, no. Ukiwa mdogo kiroho ndio una nguvu kuliko yule ambaye anaonekana mkubwa kuliko wewe kiroho. Kwa sisi tunawakomandi, tunawaamuru. L-
labda kukusaidia tena nitaje hawa malaika kabla ya kukutajia aina ya roho zile na utendaji kazi wake. Hebu nikusaidie tena nifungue ufahamu wako nikutajie aina ya nitataja kwa sababu ni kitu ambacho sikuwa nimeplan kukifundisha. Nitataja malaika kama 30 na utendaji kazi wake. Aina 30 za malaika na utendaji kazi wake. Na hizi aina 30 nitakazozitaja ni wale malaika ambao tunawaita archangels. Hawa ndio malaika wakuu. Archangels kazi yao mpaka waje, kwa mfano kuna kitu wao ndio wanahusika na maeneo fulani. Hawa wanaitwa ni archangels. Archangels wana Mungu, hiki ninachokizungumza kitakusaidia sana. Archangels ni sawa na hivi nijaribu kuzungumza, nijaribu kuweka jambo hili. Hivi umimwalimu ni waziri wa nini? Umimwalimu ni waziri wa nini? Hii sekta yake inaweza ikafaa nikaifananisha na hiki ninachokizungumza hapa. Umimwalimu ni waziri wa nini? Nisaidie tafadhali. Tumebadilishwa mawaziri mpaka wakati mwingine ukiulizwa hujui tena ni wa nini. Ni unajua tu majina. Anayefahamu Umi Mwalimu ni waziri wa nini? Ni waziri wa TAMISEMI kama sikosei. Nisaidie kama nimekosea. Ujua zamani wakati tunasoma sisi tulikuwa tumezoea waziri ni huyo huyo miaka yote. Sasa tumebadilishwa zaidi ya mara nyingi hapa uelewi. Okay, TAMISEMI. Kazi ya hii wizara ya TAMISEMI, kazi yake ni nini? TAMISEMI kazi yake ni nini? TAMISEMI kazi yake ni nini? Hiki ninachokizungumza hapa cha hawa malaika kinaweza, tunaweza tukakifananisha na hii wizara ya TAMISEMI anayosimamia Umi Mwalimu. TAMISEMI kazi yake ni nini? Inahusika na nini hii TAMISEMI? Nijaribu kuona kama naweza nikaifananisha na ninachotaka kukizungumza. Kazi ya hii wizara ya TAMISEMI ni nini au inahusika na nini? Okay, ninachotaka kukizungumza ni hivi kama nitakuwa niko sawa. Utakuja kugundua kwamba TAMISEMI ni wizara pana sana na msimamizi wake ni Umi Mwalimu, waziri ambaye ni Umi Mwalimu. Lakini utakuja kugundua kwamba inadili na tawala za mikoa na serikali za mitaa. Okay, ndio kitu nilitaka nikielewe. Manake vitu vyote vinavyohusika na mikoa, serikali zile za mitaa, hii Umi Mwalimu ndio kiongozi wake. Utakuja kugundua kwamba kama nitakuwa sahihi pia, utakuja kugundua kwamba kama umesema inadili na tawala za mikoa na serikali za mitaa, utakuja kugundua kwamba viongozi wote wa mikoa, viongozi wote wa mitaa, zile serikali wako chini ya utawala wa waziri ambaye ni Umi Mwalimu. Wako chini ya waziri ambaye ni Umi Mwalimu. Niko sawa sawa? Manake wale wakuu wa mikoa, sijui makatibu, sijui wale watarafa wale, wote utakuja kugundua kwamba wako chini ya utawala, kiongozi wao mkuu ni waziri Umi Mwalimu. Niko sahihi? Niko sahihi au kuna sehemu nimekosea? Manake wale wakuu wa mikoa, wakuu wale makatibu wale, ukishuka huku chini mpaka wale watendaji, wote hao wako chini ya waziri Umi Mwalimu. Yeye ndio kiongozi wao. Lakini utakuja kugundua hivi. Kama mkuu wa mkoa pengine akikosea, au mdogo kabisa kule baada ya mwenyekiti, kabla ya mwenyekiti tuna au mwenyekiti au mwenyekiti au afisa mtendaji akikosea, Rais Samia Suluhu akitaka kudili na huyu katibu aliyekosea, ataanza kwanza kudili na waziri wa TAMISEMI, kwa sababu hawa wote ndio angepaswa ashughulike nao. Kama kuna kiongozi yote ambaye atamisuse madaraka yake huku chini,
Raisi hata angaika kudili na huyu kiongozi, anapaswa kwanza adili na waziri wa TAMISEMI. Kwa nini? Yeye ndio mwenye mamlaka yote huku chini. Kwa hiyo huku chini kukikosea, lazima tuangalie huku chini, huku juu kukoje. Okay. Kwa nini nimekupa system hii? Ni kwa sababu hii system nitakayokupa hapa pia, hawa wanaitwa ni archangels. Kwa mfano alivyo Umi Mwalimu, yeye tutamuita ni archangels kwa ile wizara yake. Yeye ndio kiongozi mkuu wa ile wizara yake. Kwa nikimtaja huyu malaika na kazi yake, haimaanishi kwamba nikimtaja huyu malaika kwa mfano kuna mwananchi anataka kuuza shamba lake liko kijijini. Na umesema ni waziri Umi Mwalimu ndiye anahusika na jambo hili. Huyu mwananchi hata paswa kwenda kwa Umi Mwalimu. Yeye anapaswa aelewe kwamba kuna mwakilishi wa wizara ya TAMISEMI hapa, anaitwa ni mwenyekiti wa kijiji au afisa mtendaji au wale maafisa ardhi. Kwa hiyo yeye atakwenda kwa hawa watu wa chini, lakini utajua kugonda jambo hili liko juu ya waziri fulani. Waziri fulani ndiye anahusika na jambo hilo. Okay. Kumbuka nilichokuwa nakitaja kikanileta hapa ni aina ya roho chafu na kazi zake. Lakini kama tuna aina ya roho chafu na utendaji kazi wake, tuna aina pia ya roho nzuri na utendaji kazi wake. Kwa mfano nilikwambia tuna kitu kinaitwa sucking demons. Sucking demons ni roho zinazohusika na kunyonya nguvu zako. Stopping demons ni roho zinazohusika na kukuzuia tu. Tuna roho pia upande wa nuru. Tuna roho pia upande wa nuru ambazo kazi ya roho hizo dadi, wewe ni mwalimu mzuri sana. Okay. Huwa nasema nikijaribu kufundisha, huwa natamani kufundisha. Yaani natamani kufundisha kile ninachokielewa kila mmoja akielewe. Ndio tatizo langu. Huwa natamani kufundisha kile ninachokifundisha, yani kila mmoja akielewe kilivyo. Kila mmoja akielewe mimi ninavyokielewa. Okay. Kama tuna roho upande wa giza, inaitwa sucking demons. Kazi yake ni kunyonya nguvu. Tuna roho pia upande wa Mungu zinazohusika na vitu fulani fulani. Hizi roho nitakazozitaja hapa upande wa Mungu, zinaitwa ni archangels. Archangels ndizo kubwa, ndizo zimesimama kwenye ile position. Hatuwezi tukasema ni tawala, kwa sababu tawala kwenye ile eneo lao ni Mungu tu. Kama vile tulivyo na Umi Mwalimu, lakini tuna mtawala ambaye ni rais. Okay, tuna hizi roho zinahusika na hivi vitu nitakavyovitaja hapa, lakini sio mtawala wa hilo eneo. Mtawala ni Mungu, lakini zenyewe zinahusika na hivi vitu. Haraka haraka, nimesema alikuwa somo langu hili. Moja. Tuna malaika anaitwa Michael. Tuna malaika anaitwa Michael. Malaika sio hivi vitu pia. Mimi nakuwa disappointed sana pale ambapo hujibu taksi zangu kwenye namba uliyotoa Bishop. Nikipiga upokee Bishop. Uliposema unakuwa disappointed, anyway, tuiache. Mtu akikwambia nimekuwa disappointed, ni kama ulikuwa una appointment na yeye akakudisappoint. Kwa hiyo kauli, it's okay. Ni sawa. Moja, tuna malaika anaitwa Michael. Moja, tuna malaika anaitwa Michael. Tafadhali kila mmoja ni muone kwenye comment. Kila mmoja ni muone kwenye comment tafadhali, ukiandika ili tuende pamoja. Tuna malaika anaitwa Michael. Huyu ni malaika mwenye nguvu sana. Kazi ya huyu malaika ni vita. Kazi ya huyu malaika ni vita. Chochote kile kinachohusiana na vita,
yale maombi ya vita tunaofanya. Huyu ndio kiongozi. Huyu ndio kiongozi wa hiyo timu ya vita kwenye ulimwengu wa roho. Huyu ndio kiongozi. Eneo lolote utakalofanya vita, iwe ni physical war au ni spiritual war. Ukaona nchi fulani imekwenda kwenye vita, ukaona nchi fulani imeenda kwenye vita, ikaenda kupigana na nchi fulani, wakashinda. Uelewe kwamba kulikuwa kuna roho zilikuwa nyuma yake, zilikuwa zinahusika na hiyo vita. Na kiongozi wa hilo eneo la vita ni huyu malaika anaitwa Michael. Kwa hiyo Michael anahusika na vita. Vita yote utakayoiona iwe spiritual war au physical war, bato hilo eneo la vita tu. Kazi ya huyu malaika, yeye ndiye anasimamia hilo eneo la vita. Sijasema yeye ndiyo atakuja kupigana vita yako. You cannot, utaweza kumtumia huyu malaika, hawezi akaja kwenye kesi kama ya kwako. Japokuwa kuna kesi ya inamlazimu atoke akafanye. Kesi moja wapo ni ile kesi ya kwake na shetani. Yeye ndo aliongoza ile timu. Kumbuka malaika, malaika wanakuwa commanded mpaka aje kwako. Mpaka aje kwako inategemeana na kiwango cha nguvu ulichonacho. Na kesi yako ikoje. Kwa hiyo huyu malaika ambaye ni Michael, yeye anahusika na vita. Hata ukaona tu watu wawili wanapigana, mmoja akampiga mwenzake na akamzidi, lazima uelewe kwamba hiyo vita ilikuwa na kulikuwa kuna support ya kiroho. Hata wale watu wanaopigana wrestling, ili unaona watu wanapigana wrestling, mmoja anashinda, mwingine anashindwa, ni kwa sababu kulikuwa kuna roho za vita ndani zilikuweko huko. Kwa mtu anayesimamia hilo eneo la vita ni Michael. Mungu akubariki. Ndio nilitaka kuona kila mmoja anaamka na ana comment kwenye posti. Kwa hiyo tunao malaika wa kwanza anaitwa ni Michael. Kazi yake ni vita tu. Kwa hiyo once utakapokwenda kwenye maombi yoyote ya vita yale, lazima uelewe kwamba hii timu ya huyu jamaa anaitwa Michael. Inahusika. Kwa hiyo utajua kabisa hapa kwenye vita kuna timu ya vita iliyo chini ya Michael inahusika hapa. Mbili, tuna malaika anaitwa Gabriel. Vitu nitakavyo kufundisha hapa ni vikubwa sana kama nitataka kuzungumza hivi vitu, kwa sababu hawa malaika wengine utawapata kwenye Biblia, lakini wengine itakulazimu Mungu akufunulie aidha mwenyewe kwa mafunuo au kwa kusikia kama mimi ninavyokusaidia kuelewa hivi. Kwa hiyo tuna malaika wa pili anaitwa Gabriel. Gabriel ni malaika, huyu ni archangel anayehusika na messenger. Messenger ni kupeleka taarifa. Kwa hiyo sio yeye analeta taarifa. Akileta taarifa, kesi zake ni chache sana kwenye Biblia. Kwa mfano ile kesi ya Maria, unaona alileta yeye, alihusika kuleta ile taarifa, kwa sababu kilichokuwa taarifa ile ilikuwa ni kubwa sana. Ni taarifa inayohusu dunia nzima. Kwa hiyo ilimlazimu aje mwenyewe. Kwa tuna malaika anaitwa Gabriel. Gabriel anaongoza timu yake ya messenger. Tatu haraka haraka. Tuna malaika anaitwa Jeremieli. Jeremieli. Watu wa Mungu, hiki nacho kizungumza kikikaa kwenye akili yako, unaomba maombi ukiwa na akili, ukiwa na ufahamu. Tuna malaika anaitwa Jeremieli. Jeremieli. Kazi ya Jeremieli ni malaika of mercy. Ni malaika wa rehema. Pale unaposema naomba rehema za Mungu, usichokijua kuna malaika anahusika na hilo eneo la rehema tu. Rehema, nauliza rehema za Mungu kwa kazi yangu, nauliza rehema za Mungu, rehema zako Mungu. Akili yako ielewe kwamba kuna malaika anahusika na mercy. Mercy nini? Jeremieli ni malaika anayehusika na mercy, rehema. Na sio yeye anakuja kuleta hiyo rehema. Kumbuka yeye ana wewe ukiomba huku, timu yake ni kubwa, anaachilia malaika wanaokuja kukusaidia kuleta rehema ile eneo linalohitaji rehema. Sijui kama ninaeleweka watu wa Mungu. Kwa sababu nataka ujifunze pia, kama hauelewi ni vema pia kuuliza swali huku ukiendelea kucomment. Jeremieli anaitwa Jeremieli.
huyu ni archangel anayehusika na Messi. Nne haraka haraka. Tuna malaika anaitwa Jofieli. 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 Tuna malaika anaitwa Jofieli. Kazi ya huyu malaika anaitwa Jofieli, kazi yake ni beauty, uzuri. Chochote kile utakachokiona kina uzuri ndani yake. Chochote kile utakachokiona kina uzuri ndani yake. Mtu yoyote yule utakayemuona ni mzuri ndani yake. Chochote kile utakachokiona kina uzuri ndani yake. Kuna malaika anahusika na hilo eneo, anaitwa Jofieli. Jofieli ni beauty. Tano. Nimempenda huyu, anasema Jofieli usiniache tafadhali. No, hupaswi kumuomba sasa, unamcommand. Kumbuka hatuwaombi hawa malaika. Ni makosa makubwa sana kwa muamini yoyote kuwaomba malaika. Tunawacommand. Wewe kazi yako ndio tu ni kuelewa kwamba malaika huyu anahusika na kitu hiki. Malaika huyu anahusika na kitu hiki. Chochote kile kinachohusi, kitu chochote, ukiona duka la mtu lizuri, ukiona mtu amefanya kitu kizuri sana, ndani yake kulikuwa kuna huyu malaika anaitwa Jofieli, ameachilia ile timu yake ikaenda ikanakshi hicho kitu. Tano. Tuna malaika anaitwa Abia, anaitwa tano, tuna malaika anaitwa thank Holy Spirit. Arieli. Tuna malaika anaitwa Arieli. Kumbuka wote hawa ninao wataja ni archangels. Wao wanasimamia maeneo fulani. Arieli. Huyu ni supplier. Anaitwa Arieli. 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 Huyu malaika anahusika na supplier. Arieli. Anahusika na supplier. Vitu vingine navyo vizungumza hapa sio kwa ajili ya watoto wadogo, hata mtoto mchanga haelewi unachomfundisha, kwa nini unamfundisha. Hivi ni vyakula kwa wale waliozoezwa kula chakula kigumu. Ariela au Arieli, huyu ni malaika supplier. Lakini pia huyu malaika ana kazi zaidi ya moja. Anahusika na uponyaji pamoja na ulinzi. Pamoja na kwamba ni supplier, ana kazi nyingine mbili kuu. Ana vitengo viwili vikuu anavyovisimamia. Uponyaji pamoja na ulinzi. Once unataka kuponywa, ukiona mtu amesema ameponywa ugonjwa umeondoka, ulinzi gari ilikuwa inapata ajali, mtu akatoka hapo mzima, huyu malaika ndiye anahusika. Sita. Sita. Tuna malaika anaitwa Chamueli. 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 Chamueli huyu ni malaika anahusika na kutafuta. Kama kuna kitu chochote kilipotea, huyu malaika, kwa mfano nimeweka simu yangu sehemu fulani, alafu nikaanza kuitafuta nisione, huyu malaika ndo atahusika na kurikolo akili yangu na kuniambia simu yako yuko sehemu fulani. Ulipoteza kazi, huyu malaika ndo anahusika na kutafuta. Unatafuta kitu fulani, huyu Chamueli, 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 kazi yake ni kutafuta. Nane. Saba tafadhali. Tuna malaika anaitwa Mataton. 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 Tuna malaika anaitwa Mataton. Mataton. Nilisema nisaidie kuandika ili nione kama unaandika correct ninachokizungumza. Mataton. Tuna malaika anaitwa Mataton. Huyu Mataton anahusika na kuanzisha vitu vipya.
kama kuna kitu chochote kipya utataka kukianzisha kwenye maisha yako, kuna idea yote mpya itakuja kwako, kuna kitu chochote kipya kitazalishwa kwako, Mataton ndiye anasimamia hilo eneo. Mataton ndiye anasimamia hilo eneo. Nane, tuna malaika anaitwa Rafaeli. Yani ukiambia ulimwengu wa roho ulivyojipanga, kati ya mtu aliyeuchambua ulimwengu wa roho ni Paulo, lakini alichambua ulimwengu wa giza sana. Alisema maana kushindana kwetu si katika mwili na damu na nyama, akachambua ni juu ya falme, pepo, sijui nini, akachambua zile system pale zote. Na upande wa Mungu ni hivyo hivyo. Kila kitu kinakwenda kwa system yake. Tuna malaika anaitwa Rafaeli. Kazi ya Rafaeli ni hii. Rafaeli ndiye anaruhusu maombi yako yaingie kwa Mungu, na anaruhusu majibu yako yatoke kwa Mungu yaje kwako. Hata kama umeomba kazi, kuna malaika anahusika na kukuletea kazi. Ili hayo maombi ya kazi yaende kwa Mungu, lazima Rafaeli ayaruhusu. Yeye ndiye anaruhusu vitu viingie kwenye mbingu ya Mungu. Umesikia licho kizungumza watu wa Mungu? Rafaeli yeye ndo anaruhusu hiyo timu ya Rafaeli, kwa sababu yeye ndo msimamizi kwenye hilo eneo. Hiyo timu ya Rafaeli ndio inaruhusu maombi yako yaingie kwa Mungu na majibu yako yatoke kwa Mungu. Yeye ndo anaruhusu ni nini kiingie kwa Mungu na ni nini kitoke kwa Mungu. Yeye ndo anaruhusu. Tisa, tuna malaika anaitwa Urieli. Tuna malaika anaitwa Urieli. Urieli. Nataka unisaidie kutype kwa sababu ya spelling checking. Urieli. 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 Yes, Urieli. Urieli huyu ni malaika wa hekima. Ukiona mtu yoyote mwenye hekima, ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya, utaona jinsi ambavyo Mungu amemjaza Yesu kwa roho ya hekima. Kwenye kitabu pia cha Mwanzo anasema nimemjaza roho ya hekima na maarifa, roho ya hekima na maarifa. Roho manake hivi, umesikia kitu maandiko anasema umemjia roho ya hekima na maarifa. Ngoja nikusomee ile andiko. Okay. Kutoka 31:3. Kutoka 31:3. Kumbuka nimesema roho anayehusika na hekima anaitwa nani? Yes. Roho anayehusika na hekima anaitwa nani? Hata Isaya 61 imezungumza pia kitu hiki. Kutoka 31:3 inasema hivi: mimi nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya kazi ya kila aina. Anasema nimemjaza roho ya Mungu ya hekima. Anaposema nimemjaza roho ya Mungu ya hekima, ni kwa sababu tu mwandishi hakutaka kutuambia kwamba hii roho ni malaika. Kumbuka hakutaka kuchambua zaidi, akatuambia kwamba hii roho ni malaika. Yeye amesema tu ni roho. Wewe uchambue ni roho gani, lakini nimekwambia ni malaika anaitwa Urieli. Kumbuka Ebrania 11 anatuambia hao wote ni roho. Hao wote ni roho. Kwa hiyo Urieli ni roho anayehusika na hekima. Hekima. Mtu yote mwenye hekima, naomba maarifa kwa ajili ya mtoto wangu. Naomba hekima kwa ajili ya mtoto wangu. Lazima uelewe kwamba kuna malaika anasimamia hilo eneo la hekima na maarifa, anaitwa Urieli. Kuna malaika anasimamia hilo eneo la hekima na maarifa, anaitwa Urieli.
huyu Urieli ana kazi zaidi ya moja. Moja, kumbuka anahusika na hekima na maarifa, lakini anahusika na radi. Mahali popote utakapoona pana radi, Urieli ndiye anayehusika. Mahali popote penye radi, yeye ndiye anayehusika. Urieli ana zaidi ya kazi ya hiyo pia. Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu jaza ili eneo, Roho Mtakatifu jaza ili eneo. Usichokijua unaposema Roho Mtakatifu jaza ili eneo, kuna malaika anayehusika na presence. Urieli pia anahusika na presence. Unapokwenda mahali unakuta uwepo wa Mungu umefunika hapo, au watu wanajazwa na uwepo wa Mungu, kuna malaika anaitwa Urieli, yeye pia anahusika na presence, uwepo. Hivi uliwahi kwenda kwenye nyumba ya ibada au kwenye mkutano fulani ukakuta yani kule kuingia huko tu ukaona ile presence, ukafili ile presence, ukasikia ule uwepo huko hapo? Malaika Urieli ndiye anahusika na presence pia. Au wakati unaomba pia, wakati unaomba ukasikia ile presence imekuvaa, ukasikia ule uwepo wa Mungu umekuvaa, anayehusika na huo uwepo ni Urieli. Namba 10. Tuna malaika anaitwa Azraeli. Azraeli. Tuna malaika anaitwa Azraeli. Huyu malaika Azraeli mara nyingi anajulikana kama malaika wa kifo. Nisikilize nieleze juu ya huyu malaika. Niandikie pia nione kama umeelewa spelling yake. Tuna malaika anaitwa Azraeli. Yes. Azraeli. Azraeli. Yes. Huyu malaika anajulikana kama malaika wa kifo. Lakini tunapomuita ni malaika wa kifo, hatumaanishi kwamba yeye ndiye anayeua. No, no. Yeye sio anayeua. Azraeli kazi yake ni kuhakikisha watu wote wanaokufa. Azraeli kazi yake ni kuhakikisha watu wote wanaokufa anachukua zile roho zao na kuzipeleka mahali zinakostahili kupelekwa. My goodness. Sijajua hata kwa nini nafunua haya mambo kwako. Azraeli nimesema ni malaika wa kifo. Nikisema malaika wa kifo simaanishi kwamba yeye ndiye anaua. Mahali popote patakapo kufa mtu, hii timu ya Azraeli lazima iweko hapo. Kumbuka niliwahi kukuambia kwamba siku ulipozaliwa kuna malaika wako aliachiliwa. Kazi ya huyo malaika ni kukulinda na kuhakikisha roho yako haipati shida yoyote ile. Huyu malaika pia ndiye siku ukifa tu hivi, kazi yake ni kuichukua ile roho yako na kuirudisha inakopaswa kurudi. Hii timu inaitwa ni Azraeli. Utakuja kugundua kwamba sio Azraeli anafanya hii kazi peke yake, ana timu nzima. Kwa nini sio yeye anafanya peke yake? Ni kwa sababu unaweza ukashangaa dunia nzima wanaweza kufa watu hata 1000 kwa siku. Sasa wakifa watu 1000 kwa siku, Azraeli mwenyewe hafanyi kazi mwenyewe. Ana timu kubwa ya malaika kama siafu. Kila mmoja anaye huyu malaika aliyeko kupande wa Azraeli. Kuhakikisha roho yako inapokufa inarudishwa inakokwenda. Anaitwa Azraeli. 11. Tuna malaika anaitwa Fanueli. Fanueli ni malaika wa judgment. Mahali popote penye judgment yoyote ile, kuna hukumu inapaswa kutokea hilo eneo, Fanueli ndiye anahusika na hilo eneo. Tuna malaika mwingine anaitwa Zedekieli. Tuna malaika mwingine anaitwa Zedekieli. Zedekieli ni malaika wa uhuru, pia anahusika na mercy, rehema, anahusika na msamaha, ni malaika wa ukarimu pia. Huyu malaika ndiye aliyemzuia Ibrahim kumchinja yule mtoto wake. Kumbuka nimesema kazi ya huyu Zedekieli ni nini? Zedekieli. Nimesema kazi ya Zedekieli ni nini?
kazi ya Zedekieli ni nini? Kazi ya Zedekieli ni nini? Kazi ya Zedekieli ni nini kama ulikuwa unanipata? Malaika wa uhuru, freedom, msamaha, huruma. Ukarim nimesema. Angalia, nimesema huyu ndiye aliyehusika na kumzuia Ibrahim kumchinja ule mtoto wake Isaka. Kwa nini? Kwa sababu ni malaika wa ukarimu. Yaani ilikuwa ina yeye anasimamia, ni malaika wa huruma. Ilikuwa inamuuma Ibrahim anapomchinja ule mtoto wake. Kwa hiyo inabidi akasimame. Tuna malaika mwingine anaitwa Kamaeli. Kamaeli. Huyu ni kiongozi wa nguvu. Kitu chochote kinachohusiana na nguvu. Ile courage, power. Kwa mfano upande wa giza hawa tuna wale sucking demons. Wale roho wanaonyonya zile nguvu zako. Lakini upande huu wa Mungu tuna huyu malaika anaitwa Kamaeli. Kamaeli. Huyu ni malaika wa nguvu. Eneo lolote lile ambalo Mungu anataka kutumia nguvu, lazima huyu malaika atumike. Huyu malaika ndiye aliyehusika kwenda kumtoa Adam na Eva kwenye ile bustani ya Eden. Huyu malaika ndiye aliyehusika kwenda kumtoa. Anaitwa Kamaeli. Kumi na nne. Tuna malaika anaitwa Ramieli. Ramieli. Ramieli anahusika na divine visitations. Ramieli anahusika na divine visitations na guidance. Guiding. Kumbuka, Ramieli ni divine visitations. Na anahusika pia na guidance. Guiding. Huyu ndo atahusika kukuongoza. 15. Barichieli. Barichieli ni malaika wa maagano. Yeye ndiye anasimamia maagano yote yaliyopo. Lakini pia huyu malaika wa 15 anaitwa Barichieli. Huyu malaika anahusika na maagano. Mahali popote penye agano, yeye kazi yake ni kusimamia hayo maagano. Lakini pia anahusika na wale watoto waliokuwa adopted. Watoto wote waliokuwa adopted wako chini ya usimamizi wa malaika huyu anaitwa Barichieli. 16. Tuna malaika anaitwa Hanieli. Huyu malaika Hanieli anahusika na communications. Yeye anahusika na mawasiliano tu. Mahali popote mawasiliano ya kimungu yapo, ndoa yako imekosekana mawasiliano, ni kwa sababu huyu malaika haana nafasi yake hapo. Uchumba wako hauna mawasiliano, mawasiliano yako yamevunjika, umejua tatizo liko kwa huyu malaika. Tuna malaika 17 anaitwa Jekudieli. Jekudieli. Huyu Jekudieli anahusika na wale watu walioko kwenye nafasi za juu tu. Kwa mfano maraisi, watumishi wakubwa wakubwa wote. Kazi yao ni kuhakikisha wanafanya maamuzi sahihi kwenye zile nafasi zao. Ndio maana kuna haja ya kumuomba Mungu sana juu ya watu wote walioko kwenye nafasi za juu, ili huyu malaika aingilie kwenye akili zao, wao wanafanya maamuzi yaliyo sahihi. Ukiona kiongozi yote aliyoko kwenye nafasi ya juu afanyi kazi yake vizuri, anafanya maamuzi yasiyokuwa sahihi, ni kwa sababu huyu malaika hayuko kwenye nafasi. Wako malaika wengi sana. Kuna malaika wanaohusika na kazi. Kuna malaika wanaohusika na ndoa. Kuna malaika wanaohusika na uchumi.
Wako wengi sana. Wako wengi mno. Wako wengi mno. Si halikuwa somo langu na sikutaka kukutisha, nilitaka tu kukujengea, nilitaka kukujengea ufahamu zaidi juu ya mambo ya rohoni. Nilitaka kukujengea ufahamu zaidi juu ya mambo ya rohoni. Okay. Bila shaka umeona kwamba nikipata, kwa sababu sio somo langu hili, nikipata nafasi, kuna haja pia kuwaelewa malaika wako wote. Kwa sababu malaika waliokuwa assigned kwako sio hao waliokuwa assigned kwangu. Kuna una haja ya kuwaelewa wote na kuelewa majina yao. Kuna haja ya kuwaelewa wote na majina yao. Ukiwaelewa unakuwa, yani unakuwa unakuwa unaelewa sasa ni roho gani iko upande wangu. Ni roho gani iko upande wangu? Chochote unachokitaka leo, kuna roho behind, kuna roho iko hapo nyuma. Kuna roho iko hapo nyuma. Okay, kwa nini nimekuja kwenye hawa malaika? Ni kwa sababu ya nilitaka kutaja zile demons, lakini kaona ninaweza nika watu wasinielewe kwa nini nataja demons sana, mapepo sana. Hata kwa Mungu vitu hivyo vipo. Hata kwa Mungu vitu hivyo vipo. Okay. Mpaka hapa umenielewa, lakini nilichokizungumza ili niende mbele zaidi. Mpaka hapa umenielewa nilichokizungumza, je, kimekusaidia ili uniruhusu niende mbele zaidi? Kumbuka alikuwa somo langu, nimekuja huku kwa sababu nimeona kwa nini watu watauliza maswali, kwa nini? Hivi vitu pia kwa Mungu vipo. Mpaka sasa hivi nimekuelewa. Umenielewa? Na je, nimekusaidia? Wana wa Mungu, nimesema ukiwa na uelewa mzuri juu ya haya mambo, maisha yako ya kiroho yanakuwa ni marahisi sana. Kumtafuta pia Mungu kunakuwa ni kurahisi sana kwako. Nimesema unataka mtoto wa kike, unataka mtoto wa kiume, kuna malaika anahusika na hilo eneo. Kuna malaika anahusika na kazi yake ni kuleta watoto wa kike tu. Kuna malaika anahusika kuleta watoto wa kiume tu. Ukiona mtu ametoa prophecy, kuna malaika anahusika na hilo eneo la prophecy tu. Waliokuwa Arusha jana walikuwepo. Waliokuwepo Arusha jana waliona. Zile prophecies zote ulizoziona, kuna malaika anahusika tu na hilo eneo la unabii. Kazi yake ni hiyo tu. Uwezi ukawa naomba healing, ukaomba maombi yote, hata ujui unachokiomba. Healing ni healing. Ndiyo maana ngano ni ngano, dona ni dona. Na huku kwa Mungu kile unachokitaka ni hicho hicho. Hili ni hili, uchumi ni uchumi. Ndiyo maana hivi vitu vinajitenga. Nimesema hiki chakula sio cha watoto wadogo. Ni watu waliozoezwa akili zao kwa mambo mazito. The point ni hii. Hapa ndio pia watu hata ningewataja wote. Unapoomba hao malaika wanaitika kwako kulingana na uwezo wa nguvu ulionayo. Yaani hawa malaika, kumbuka, wanakuwa commanded. Siku zote nguvu ndogo haiwezi kaiamuru nguvu kubwa. Kwa hiyo wataitika kwako kwa obedience ya wewe kutii zile sheria za Mungu na maagano ya Mungu na kufanya yale maagano ya kiroho. Nilienda mbali sana. Kwa badala ya kutaja,
badala ya kutaja sasa zile, turudi sasa kwenye ule upande wa giza, demons. Kumbuka hawa ni malaika walioko upande wa Mungu na kazi zao. Huku upande wa giza pia, hivyo hivyo tungeza tukawaita ni malaika wa ovu na kazi zao. Malaika wa ovu na kazi zao. Ndiyo kitu nimeanza kufanya tangu ile wiki iliyopita. Nikakuanzia ile sucking demons, nikaja stopping demons, zile saba nilizo zitaja. Ni sawa na huku niliko kuwa nataja upande wa nuru pia. Lakini kazi yangu kubwa ni kukusaidia kuelewa sana sana huu upande wa giza, kwa sababu ndio unajua sana sana ndio una shida kwako pia. Kwa sababu nimekuja kwenye somo ambalo sikutaka kulifundisha leo hapa. Kwenye zile aina ya demons nitataja mbili tu leo. Alafu tukipata nafasi tutaendelea tena. Kwenye ule upande wa demon sasa nitataja mbili tu. Na tukipata nafasi tutaendelea tena. Upande wa giza nisikilize. Upande wa giza nisikilize. Haraka haraka turudi kwenye zile aina ya demons nilizotaja nyuma tena ile wiki iliyopita sasa. Nitajie tena zile aina ya roho nilizozitaja saba juzi haraka haraka. Ili nikuongezee hizi mbili alafu tuende mbele au tuairishe. Nitajie zile nilizozitaja sasa saba juzi. Type of demons nilitaja saba na kazi yake. Leo nataka ni kuongezee tena mbili. Kweli na wengi hawafundishi hata upande wa giza. Hata upande wa nuru wengi hawajui. Upande wa Mungu wengi hawajui. Watu wanajua tu Mungu, Roho Mtakatifu. Mungu, Roho Mtakatifu. Moja nilisema sio spirits, ni demons kwa sababu ya level yao. Ni sawa nao leo kwa nataja, utasema tu ni angel. Lazima useme archangel kwa sababu ya ile level yao. Sio malaika tu hawa, ni archangel, ni wakuu. Na hawa ni demons, ni wakubwa kwa upande wao. Moja nilianza na sucking demons. Mbili nikaja stopping demons. Haraka haraka wote ni nini? Moja nilianza sucking demons, mbili stopping demons. Hii stopping ni blocking pia, inajulikana kama blocking demon. Nasoma komenti zako. Kama hatuna kumbukumbu ya tuliko toka. Kuna mtu alisha tutajia pia wote. Sucking demons, stopping demons, slaying demons, straying demons, na royal demons. Hao ni moja, mbili, tatu, ine, tano. Nafikiri nitaja zaidi ya tano, nilienda saba. Okay, kwenye ile saba niliyoishia leo tuende namba nane. Kumbuka hizi roho zote hizi nazozitaja ni roho zenye hasira sana. Ni roho zenye hasira sana. Nane. Leo nitaongeza mbili tu. Nane. Tuna roho inaitwa Abaddon au Apollyon demons. Abaddon au Apollyon demons. Iki ni kikundi kibaya sana iki cha Abaddon. Ni Abaddon au Apollyon. Kwa hiyo kwenye ile saba sasa tunakwenda nane. Zile saba tulizozitaja juzi leo tunaongeza nane, nitakwenda mpaka tisa. Tuna Abaddon namba 9.
tuna aina ya roho inaitwa Abaddon au Apollyon. Abaddon au Apollyon demons. Hizi ni roho mbaya sana. Roho hii utaipata kwenye kile kitabu cha Ufunuo 9:11. Inaitwa ni Abaddon au Apollyon. Ujue kama hautataka kuelewa kwamba kila nyuma ya kila kitu unachokiona leo kuna roho nyuma yake, vitu vingi sana utavimiss na utapigana vita isiyokuwa sahihi. Hizi roho kazi yake ni nini? Ni roho zinazo kusababisha kuwa na vita ya kila wakati, kupigana kupata kitu unachokitaka. Yaani kuna watu wako hivi. Upenyo kidogo unaotokea kwao, watapigana sana ili kuupata huo upenyo. Mtu kuna kazi iko mbele, lakini ili aipate hiyo kazi atapigana sana. Kuna ndoa iko mbele ndio, na ameshaiona hiyo ndoa, lakini kuipata hiyo kazi atapigana sana ili kuipata hiyo kazi. Ni wale watu ambao tunasema they fight the mystery of fighting kupata kitu fulani kizuri. Yani utakuja kugundua maisha yako ni maisha ya kupigana sana ili kupata kitu fulani kwenye maisha yako kizuri. Kitu chochote kile kizuri ambacho kitataka kutokea kwenye maisha yako au utataka kukipata kwenye maisha yako, ni mtu wa kupigana sana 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 mpaka kupata hicho kitu. Roho inayohusika na hiki na hii vita unayoiona hii. Roho inayohusika na hii vita unayoiona hii ni roho inayoitwa Apollyon demons au Abaddon. Kuna watu wengi wanapigana sana kupata kitu fulani. Hao watu wanapokuwa na ndoto nzuri hazitokei. Ni kwa sababu ya vita walionayo. Utakuja kugundua mtu kwenda shule tu ni alipigana sana. Kwenda chuo, yani vita aliyokutana nayo chuo haikuwa ya kawaida. Mpaka kumaliza mtihani haikuwa kawaida. Kupata kazi ilikuwa ni vita aliyoifanya sio ya kawaida. Kupata vitu vidogo unapigana sana. Sana. Hatukatai kwamba maisha ni vita. Lakini nimesema kuna wale watu wanapigana. Hivi uliwahi kusikia mtu anakuelezea kwamba mpaka kwenda chuo nilipigana sana? Yaani mtu anakuelezea vita aliyokutana naye, upinzani aliyokutana nao kupata kitu fulani, mpaka unashangaa. They have this kind of spirit. They have this kind of spirit. Hii ni roho inayohusika na kuleta vita, sio kwa watu wote, kwa baadhi ya watu wenye maisha. Watu wote hawa, sababu ya hii vita huwa inakuwa ni nini? Watu wote hawa wanakuwa ni very potential spiritual. Watu wote hawa ambao wanakumbana na hii Abaddon spirit. Nisikilize watu wa Mungu, nieleze kitu hapa. Watu wote hawa ambao wanakumbana na hii Abaddon spirit ni watu ambao wanakuwa very potential spiritually. Ni watu ambao ni hatarishi sana upande wa giza, na upande wa giza huo unawaogopa sana. Upande wa giza wanaelewa ile potential iliyoko ndani yao, na upande wa giza unawaogopa sana. Kwa hiyo unachotokea, unawaletea vita, upande wa giza unawaletea hizi roho kufanya vita na wao juu ya vitu vidogo ambavyo hivyo vitu ni vidogo sana, ukilinganisha na ile potential iliyoko ndani yao. Kwa hiyo ni moja kati ya oppress. Hizi roho zinakuja ili kujaribu ku oppress kile kitu kilichoko ndani yao kisitoke. I'm telling you from experience. Watu wote wanaopigana na hii roho inayoitwa Abaddon au Apollyon, they are very potential. Wana kitu kikubwa sana ndani,
very potential, very potential. Wana kitu kikubwa sana ndani. Sasa kwa sababu ulimwengu wa roho, kumbuka nilisema shetani anaifahamu future yako hata kama hauifahamu. Shetani anakufahamu wewe ni nani hata kama haujifahamu wewe ni nani. Kwa atakachokifanya, analeta kind of oppressions ya kiroho. Ile oppressions, vitu vidogo ambavyo ungevipata vingeza vikakuletea breakthrough kubwa kwenye maisha, anakusababisha unapita kwenye vita kubwa sana ili ukate tamaa. Baada ya kukata tamaa, una kile kikubwa ambacho ulitaka kukipata, kile kitu kikubwa ambacho ulitaka kukipata hakitokei tena. Hakitaka kitokee kwa sababu ya vita. Anajua akikupitisha kwenye vita. Unaweza ukakuta simu. Hii simu inauzwa milioni moja. Ukakuta mtu ambaye unaona kabisa angepaswa kuwa na simu ya zaidi ya milioni moja, labda angepaswa kuwa na simu ya milioni mbili. Yeye uwezo wake ni kuwa na simu ya milioni tatu. Lakini hii simu ya milioni moja, watu wameipata kiurahisi sana. Kwanza watu wa chini kuliko yeye. Lakini yeye amestruggle sana mpaka kupata simu ya milioni moja. Sio yeye. Watu wote ambao wanapambana na hii Abaddon spirit ni kwa sababu ndani yao kuna kitu kikubwa sana. They are very potential. Very potential. Very, very potential. Hizi ni roho ambazo roho shetani anazitumia kujaribu ku oppress wale watu wote wenye vitu vikubwa. Very potential. I'm telling you kwa sababu I've going through this. Ninaelewa. Mimi nilishapitia hili na baadaye roho akaanza kunifundisha. I've going through this. Tunasema ni wale watu wenye mystery. Nimesema kuna mtu anakuambia wewe unashangaa. Ngoja nikwambie hivi utanielewa. Yaani uliwahi kuona watu wao wanapita tu breakthrough, ni rahisi sana kwao. Upenyo ni mrahisi sana kwao. Ndio wanapita kirahisi. Vitu wanavipata kirahisi. Lakini mtu anakuambia mtumishi nina struggle sana. Kwa nini? Sio yeye. Chunguza maisha yake, vitu alivyovipata, ukiona amepata kwa struggling kubwa sana, alafu angalia potential yake. Angalia potential yake. This is a Abaddon spirit. Ni roho mbaya sana. Na unless utataka kufight his spirit, unless utapata mtu mwenye nguvu wa kuiondoa his spirit, utaishia ni mtu wa kubaki na vitu vidogo tu ili hali ndani una kitu kikubwa. Maandiko yanatuambia nimeona wafalme wakitembea kwa miguu ili hali watumwa wakiwa wamepanda farasi. Ni watu ambao walikuwa very potential, wana vitu vikubwa, lakini wakakutana na vita kwenye kila kitu wanachokiendea. Kuna mtu mmoja alinieleza maisha yake, nilijikuta nalia. Yaani tangu azaliwe mpaka alipo hajawahi kupata kitu kwa njia rahisi hivi. Alafu mwisho wa siku wanajikuta kukata tamaa. Yaani unajikuta kabisa wana wa Mungu, that's why prayer ni ya muhimu sana kwa watu kama hawa. Na kwa sababu ninalielewa eneo hili limenitesa sana. Baada ya kumaliza somo hili, if you think you are the one, wewe ni mmoja kati ya watu ambao una kupata vitu ni una struggle sana, niandikie message kwa sababu unahitaji prayer. Maombi tu yanaweza kukusababisha ukawa na breakthrough kwenye ulimwengu wa roho. Ni eneo limenitesa sana, sitaki hata kulizungumza. Mtu anakuambia tangu kusoma kwangu ni shida. Sio kwamba havuki, atavuka lakini ni kwa shida. Mahusiano yangu, sio kwamba havuki, atavuka lakini ni kwa shida sana, kwa taabu sana. Atafungua biashara, sio kwamba haitaenda. Yaani mpaka aje apate hiyo hela ya mtaji, ni kazi. Kuna kakitu kameniingia huko ndani, I can feel the pain, kwa sababu ni kitu ambacho nilishakipitia na ninajua, mpaka roho aliponisaidia kuelewa kwamba this was the spirit. Na ukicheza na hii roho, ni roho zinazokuja kuhakikisha unapoteza maisha yako
mpaka mwisho ya siku uzee unakuja, hakuna kitu chochote ulichoweza kukionyesha. I'm telling you, this is from experience. It is an evil spirit. This is an evil spirit. Nimesema, the only way to overcome this spirit, the only way to overcome this spirit, hii tu niliyoitaja Abaddon, it is through prayer and fasting. It is through prayer and fasting. Na nisikilize tena, hebu chunguza maisha yako, chunguza maisha yako kuelewa kwamba hii roho unayo na Mungu alishataka kukusaidia. Chunguza maisha yako ukagundua jambo hili, kwamba umekuwa ni mtu mwenye vita sana kupata vitu vidogo, ukigundua labda Mungu alishakuanzishia system ya kufunga. Ukagundua kwamba Mungu alishakuanzishia system ya kufunga na kuomba ndani yako, alafu ile system ilishaanza kukolea ndani, alafu sasa ile system imekata tena huko ndani, alafu bado hujavuka ilo eneo. Lazima uelewe kwamba hujaweza kuivuka, una hii roho na hujaweza kuivuka. Wana Mungu, hii roho ni yenye nguvu sana kiasi kwamba wakati mwingine hata wale watumishi ambao wanakuombea kuitoa hii roho, hii roho inarudi kuja kuwaataki. Ukigundua nilikuwa nina, yani mimi kuna kipindi ukigundua kwamba mimi kuna kipindi ilikuwa nafika kupata vitu fulani ilikuwa ni shida sana kwangu. Yani na struggle sana kupata hivyo vitu. Alafu ikafika kipindi Mungu akanianzishia system ya kufunga na kuomba. Hiyo system ujui hata ilikujaje, lakini Mungu akakuanzishia hiyo system ya kufunga na kuomba, na ukaanza kuona breakthrough kwanza kwa njia ya maombi. Lakini ghafla ile system pia ya kufunga na kuomba ikakata. That means ile roho ilikuwa haitaki uishinde. Some kitabu kile cha Mathayo 21 nikuonyeshe hiyo roho. Nimesema ni roho yenye hasira sana. Mathayo 21. Uone Yesu anasemaje kuhusu hii roho. Ukisoma ile Mathayo 21 utagundua kwamba ni roho iliyokuwa imemvaa kijana mmoja. Wanafunzi wa Yesu wakajaribu kuitoa ile roho, wakashindwa kuitoa. Ni moja kati ya hii roho yenye hasira hii. Wanafunzi wa Yesu wakajaribu kuitoa ile roho ikakataa. Yesu alipokuja akaitoa ile roho, wanafunzi wake wanamwambia, kwa nini tulishindwa kuitoa ile roho? Yesu anawaambia, jambo hili lipi? Roho kama hii haitoki bila kufunga na kuomba. Roho hii haitoki bila kufunga na kuomba. God, that is an evil spirit. Very, very evil spirit. Nimesema kuna spirit behind everything. There is a spirit behind everything. There is a spirit behind everything. Nafikiri kwa leo niishie hapa. Japo nilitaka kutaja nyingine saba. Zile aina za malaika zilitupotezea muda sana. Nafikiri kwa leo niishie hapa. Nimesema ukigundua hii roho ya mwisho niliyoitaja unayo. Ukigundua hii roho ya mwisho niliyoitaja unayo, unahitaji maombi ya ziada ili kuweza kuvuka hapo. Kwa usisite kuniandikia message ili nikuweke pia kwenye maombi kwa ajili ya breakthrough. Nikipata pia nafasi wakati mwingine, muda mwingine, nitakuja kuendelea kueleza hizi roho nyingine ambazo zimebaki, ambazo nitaka kuzizungumza leo. Hizi roho nyingine ambazo zimebaki nimezizungumza leo. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona hapa. Nimefurahi pia kuzungumza na we hapa. Mungu akubariki sana. Bila shaka pia umepata kitu cha kujifunza.
kuna kitu umekielewa, na pale ambapo umeona kwamba una shida pia usisite kuendelea kuomba, usisite pia kuendelea kutafuta msaada. Ukiona usisite pia kuomba msaada, usisite kuendelea kutafuta msaada. Nimefurahi kukusaidia pia. Kama pia uliona kwamba una shida kwenye nitakuweka, kwa sababu kuna wakati mwingine unahitaji breakthrough ya watu wengine, unahitaji kusaidiwa na watu wengine. Maandiko yanatuambia teka hawezi akamsaidia teka mpaka kwanza yeye ateke kwenye, atoke kwenye ule uteka wake. Kwa hiyo nafikiri usiku wa leo nitaomba na hawa watu kwenye ile, you have to believe on prayer pia, wenye hii spirit ya Abaddon. Ni wale watu they always fight kupata vitu vidogo, kupata vitu kwenye maisha yao. Kwa usiku wa leo tukipata pia nafasi nikitoka hapa ile saa 6 pia tutakuwa na maombi ya 1 hour. Omba maombi ya mzigo, muombe Mungu hero ikuachie, na mimi nitakusukuma pia kwenye maombi. Kwa ile kuanzia saa 6 kamili usiku mpaka saa 7 kamili usiku nitaomba na wale watu wote ambao wenye shida hii. Wewe utangangana hii roho kuachie, uliza muombe wada Mungu. Kuna vitu vingine havitaondoka nje ya maombi, kwa unaweza ukaniandikia message kwenye namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0764 2058 71, ili nikuvushe hili eneo. 0764 2058 71, aniandikie message kwa namba hiyo ya WhatsApp. Kama umeona una ile roho, ni kitu ambacho pia nakifahamu vizuri, kwa hiyo na ninaweza sasa nikaomba na wewe kwa mzigo, nikahakikisha umevuka. Believe on prayer, amini pia katika maombi. Mungu akubariki sana, bila shaka umejifunza. Mungu akubariki sana. Kabla sijakuacha pia, kama nilivyokisha kukufundisha kwamba usikwende nyumbani mwa Bwana, usiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, nikasema fanya hii kama revelation kwako. Kila unapokwenda kwenye uwepo wa Bwana, hakikisha una kitu cha kumtolea Bwana. Usiende kwenye uwepo wa Bwana mikono mitupu. Kila unapokwenda kwenye uwepo wa Bwana, hakikisha una kitu cha kutoa kwenye huo uwepo unaoendea. Umekuja kwenye madhabahu hii, Roho amenitumia kuzungumza na wewe, ni kwenye uwepo wa Bwana ulikuwa, hakikisha pia unafanya kitu kwenye huo uwepo uliouendea. Hiyo presence ya Mungu uliyoiendea, hakikisha unafanya kitu. Kwa hiyo kama ulishachukua hili kama mafunuo na ulijua kwamba tunakwenda live, unataka kutoa sadaka yako, unaweza ukatoa sadaka kabla sijakuacha. Wakati mwingine huhitaji maombi, unaweza ukajiconnect kwa njia ya sadaka tu. Yes, unaweza ukafanya hivyo kama ulikuwa umejiandaa kutoa sadaka. Mungu akubariki sana. Kama unatoa, unaweza ukacomment nimetoa, na mimi nikatamka neno nikakubariki pia. Usisahau siku ya leo saa 6 tutakuwa na maombi. Mungu akubariki sana. Nambari ya kutoa sadaka yako kama ulikuwa umejiandaa ni 0764 2058 71. Mwambie Mungu kupitia sadaka hii ukayaguse maisha yangu. You see, nimezungumza vitu vingi vya revelations. Mwambie Mungu pia kupitia sadaka hii, I need revelations. Mwambie pia Mungu kupitia sadaka hii ukayahudumie maisha yangu. You can just do that. 0764 2058 71. Mpesa jina litakuja Emmanuel. Njau Irene, Mungu akubariki sana Njau Irene. Mungu abariki kipato chako, Mungu abariki uchumi wako. Hayo maombi yatakuwa hapa live hapa. Nimesema yatakuwa live. Utaomba kwa mzigo ukiamini pia, mimi nitaomba na wewe pia. Devota, natuma Mungu akubariki Devota, Mungu abariki uchumi wako. Godford, natuma baba, Mungu akubariki Goth Lord, Mungu akufungulie milango zaidi ya uchumi. Nitatuma kesho Doris, Mungu akufungulie milango zaidi ya uchumi, Mungu akupe mawazo zaidi ya uchumi.
inafungua milango yako ya uchumi. Mungu akubariki sana. Kama pia unatoa sadaka, MC Luvanda natuma, Mungu akubariki MC Luvanda. Natuma kesho, Mungu akubariki Agusti. Natuma baba Marta Maim, Mungu akubariki. Nimetuma baba Ingrida, Mungu akubariki. Mungu abariki uchumi wako. Nimetoa Bea Mtui, Mungu akubariki. I am Diana, nimetoa, Mungu akubariki sana. Agnes Magaya, Mungu akubariki sana. Nimeshatuma, Mungu akubariki sana. Nitatuma kesho, Mungu akubariki sana. Mungu abariki wote ambao Mungu abariki wote ambao wanaendelea kutuma. Mungu abariki sana. Okay, nasikia pia ndani yangu jambo hili. Nizungumze na wewe tena. Kumbuka tuna semina mbili zinazofuata. Tuna semina ya Mwanza tarehe 17 na 18 mwezi huu wa 7. Tarehe 17 na 18 mwezi wa 7 tuna semina inafanyika pale Monarch Hotel iko Gada. Hakikisha unahudhuria semina hii, inaanza saa 6 kamili mchana. Dar es Salaam tuna semina pia inaanza. Dar es Salaam pia tuna semina inafanyika pale Mbezi. Dar es Salaam tuna semina inafanyika pale Mbezi tarehe 31 mwezi huu wa 7 na tarehe 1 na 2 mwezi wa 8 semina itafanyika pale Mbezi. Utafuatilia matangazo. Mbezi ni pale lego hiki ukumbura ito Mateo. Hakikisha unahudhuria semina hii. Semina zote hizi ni bure kabisa. Nimetuma, Mungu akubariki sana. Ani Platinum, Mungu abariki sana. Kuna kitu pia nilikizungumza kama revelations. Nikatamani watu wachukue ile revelations na waifanyie kazi. Wakati namaliza hapa nilisikia kuzungumza tena, na natamani nizungumze na wewe tena ulifanyie kazi. Wakati mwingine Mungu anazungumza vitu vyepesi sana. Inahitaji tu mtu mwenye akili na kuweka kwenye matendo. Nilizungumza juu ya familia moja ninayofahamu kijijini. Hii familia inaishi Marekani. Ninawafahamu vizuri sana kwa sababu mara nyingi wamekuwa kama family friend kwangu. Sasa hii familia ina utaratibu kila mwezi wa 12 inakuja nyumbani. Sio watu wameokoka, nilisema hawamjui Mungu. Na kila wakija mwezi wa 12 nyumbani, ile tarehe 1 huwa wanakwenda kanisani. Jambo lilo nishangaza kwa hii familia nilisema ni hili. Kila wakija kanisani ile tarehe 1 utasikia wanasema kwamba sisi kama familia tutatoa bati hii kwenye hili kanisa, tutaweka bati jipya. Mara wakati mwingine watasema tutapaka kanisa zima rangi. Mara wakati mwingine utasikia tunaweka vio vipya. Mara wakati mwingine utasikia sijui tunatengeneza mazingira ya kanisa kama familia. Mara wakati mwingine yani wanafanya vitu vikubwa vikubwa kila kanisani, na ni system wamejiwekea kwenye maisha yao kwamba kila mwaka lazima wafanye kitu kanisani. Sikuwa najua wanachokifanya spiritual mpaka Mungu alipoanza kuniambia angalia hii familia. Yule mzee ana watoto 6, 3 wa kike na 3 wa kiume. Watoto wote 3 wa kike wameolewa na wana watoto. Watoto wa kiume pia wameoa na wana watoto. Wote wana kazi, kazi nzuri. Maisha yao ni mazuri. Tangu nimekuwa sijawahi kuona wakiumwa, sijawahi kuona wakiwa na tatizo lolote lile. Na baba yao ambao ni babu yao alikufa na miaka yule babu alikufa na miaka 122. Wana Mungu hawa watu, pamoja na kwamba hawamjui Mungu, lakini kuna kitu wanafanya kwenye mambo ya Mungu, ambapo Mungu anawalinda, Mungu anawafungulia milango. Baada ya kukupa hili, nilikuambia jambo hili. Tuna semina nyingi ambazo ziko mbele yetu, ni nyingi sana. Nikakwambia nilisikia Roho akiniambia kwamba kama kuna mtu anaona kwamba ana uwezo, wa kugaramikia semina mwenyewe bila
bila kusema kwamba nitachangia na nitachanga na wenzangu. Wewe unaona kwamba ninaweza nikagaramikia semina mwenyewe. Yaani hutaki kuna vitu vingine inakuwa ile baraka umeishare. Niliwahi kukuambia ukienda kanisani labda ukasikia huduma fulani wanachanga kwa ajili ya vyombo. Mtu mmoja akainuka akasema nitatoa hiyo hela ya vyombo mwenyewe. Ukasikia wanajenga nyumba ya mchungaji, ukasikia mtu mmoja ameinuka akasema ninatoa hiyo hela ya kujenga nyumba ya mchungaji mwenyewe. Usishangilie kwa sababu spiritual anakuwa amechukua baraka zote zinazotokana na lile tendo lililofanyika mwenyewe. Sasa Mungu anapokuja kusema kwamba anayetaka kuchangia semina mwenyewe, kuna kitu kikubwa sana Mungu anataka kufanya kwa ajili ya mtu. Yaani ikifika point Mungu anasema mwenyewe, ni kwa sababu kuna baraka ya utofauti kabisa anataka kuiachilia kwako wewe mwenyewe, ya kukutofautisha na wengine. Kwao nilifikiri watu wangechukua ili kama revelations. Take it. Lichukulie tena. Vitu vingine vya Mungu vinahitaji, yani sijui niseme vinahitaji nini. Vinahitaji uwezo wa kuona katika roho. Na vinahitaji pia uwe na nguvu ya kufanya hivyo vitu ambavyo Mungu anataka uvifanye. Kwa kama kuna mtu anaona kwamba ana uwezo wa kulipia gharama ya semina mkoa wowote mwenyewe. Wewe unaona kwamba hivyo, ina uwezo wa kulipia gharama ya semina mkoa wowote ule ambao unaguswa wewe. Iwe ni mkoa wako, iwe ni mkoa mwingine, ni mkoa uliko, ni hapo ulipo, lakini unataka kufanya semina uilipie mwenyewe. Sitaki kutuchange wengi, mwenyewe. Unaweza nilisema niandikie message. Uwezi ukajua Mungu anataka kufanya nini. You never know. Yeah. Niliwaambia hivi vitu kuna somo ninalifundisha Arusha, nilianza kulifundisha kidogo. Ukivielewa hivi vitu, yani mambo ya Mungu yanakuwa marahisi sana mwenyewe. Sijui kama umeelewa nilichokizungumza hii point ya mwisho. Alafu ni kuwache usiku wa leo. Umeelewa nilichokizungumza? Na je, Roho anazungumza na wewe? Njau Airi, nitafanya mwenyewe bishop, nipe mkoa gani? Njau Airi, nebu uko wapi? Ni Njau Airi uko. Yes, hivi vitu bwana vinahitaji. Nilisema tatizo la kizazi cha leo ni hiki. Tuna kizazi ambacho kina uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu, lakini hakina uwezo wa kuweza kuelewa ni nini kifanye na ile sauti kilichoisikia. Sio kwamba watu hawamsikii Mungu. Tuna watu wanaomsikia Mungu, lakini hawana uwezo wa kuelewa ni nini wafanye na ile sauti ya Mungu walioisikia. Kwa hiyo hawana descending spirit. Kwa sababu kuweza kuelewa nilichokizungumza hapa, sikuwa nimepanga kueleza tena ili jambo lisha. Aha, nipo Canada. Njau Airi, nilitaka nikupe upendeleo wa mkoa uliopo, lakini kwa sababu uko Canada, niandikie message 0764205871. 0764205871, niandikie message. Acha kubishana na Paula. Watu wengine shetani amepofusha fikra zao, kwa hiyo huna haja ya kubishana naye. Usibishane na Paula. Watu wengine shetani amepofusha fikra zao, kwa hiyo huna haja ya kubishana nao. Watu wengine shetani amewavaa, kwa hiyo wao wanakuwa ni mashetani. Kwa hiyo huna haja ya kubishana naye. Wewe mwenye hekima unanyamaza. Okay, Njau Airi, niandikie message kwenye hiyo namba 0764205871. Niandikie message alafu tuone. Kama kuna mtu mwingine pia
anaguswa kufanya mwenyewe. Imesema tuna watu ambao wana uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Kumbuka kwa habari ya acha nini na Paula. Usitake ujue shetani, si ajabu shetani kwenda kwenye uwepo wa Mungu. Yai kwanza hapa kwenye kitabu cha Ayubu moja, maandiko yanatuambia kule mbinguni kabisa kwenye ile presence ya Mungu, wana wa Mungu walikuwa wamehudhuria na shetani naye akahudhuria huko huko. Ukuona wale wana wa Mungu wengine wakiamaki kwa sababu shetani alikuwa katikati yao. No, ni hekima kutokuamaki. Ni hekima kutokuamaki. Imagine kama kwenye uwepo wa Mungu. Ayubu moja, maandiko yanatuambia ilikuwa siku moja wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Mungu. Shetani naye akaenda katikati yao. Sembuse hapa. Kwa just leave it. Ndio maana siku nyingine nikakwambia hata kanisani tu wanaokwenda kanisani huku. Yaani unaweza ukafikiri hata kanisa la Kilokolo umeenda ukafikiri walioko huko ndani wote ni watakatifu. Lakini ukaja kugundua wote walioko kule ndani ni mapepo wote. Kwa ni hekima. Okay, kumbuka kile kipindi cha Samueli. Maandiko yanatuambia Eli alikuwa ameshakuwa ni mzee. Eli alishakuwa ni mzee. Yeye anaisikia sauti ya Mungu na anajua ni nini cha kufanya. Samueli alikuwa anaisikia sauti ya Mungu, alikuwa anasikia Mungu anamuita, lakini hakujua kwamba afanye nini na ile sauti. Na ndio mara nyingi leo. Ndio mara nyingi leo inakuwa hivyo. Watu wengi wanamsikia Mungu, lakini uwezo wa kutambua ile sauti ya Mungu na ni nini wafanye na kile kitu Mungu ame. Kwa mfano umesikia Mungu amezungumza, nimesema ukiona Mungu anasema fanya kitu mwenyewe, fanya kitu mwenyewe haraka sana. Usitake ku kama unaona kama uwezo huo uko ndani yako. Lazimisha kwamba nimesikia na nimeelewa kinachopaswa kufanyika. Fanya mwenyewe. Yaani ukiona Mungu anataka kufanya kitu, ukiona Mungu anataka ufanye kitu mwenyewe tu, hataki usaidiane. Kwani nimeshindwa kusema kwamba tuchangishane kama tunavyochangishana? No. Ni kwa sababu kuna baraka anataka kuiachilia ya kukutofautisha na wengine. Kuna uwezekano kwenu wote wana shida moja, lakini Mungu anataka kukuisolate, kukutenga na hao watu wengine, uwe tofauti na wakwenu. Kuna uwezekano Mungu anataka kufanya wa international. Hakuna kwa lazima pia na ufanye kitu ambacho kitaku isolate. Vitu vya Mungu vinashabi. Yaani kutambua ulimwengu wa roho unajaribu kufananisha na vitu vya ulimwengu wa damu na nyama. Kwa kama kuna mtu anaona kwamba anaweza kufanya semina mwenyewe. Mempata mmoja Airinjau, kama sikukosea jina. Kuna mwingine pia anaweza akamsikia au amemsikia Mungu juu ya hili. Kuna mwingine anaona kwamba amemsikia Mungu juu ya hili. Na mwingine yupo tayari kumtumikia Mungu kuandaa semina mwenyewe. Kama kuna mtu atakuwa tayari, unaweza ukaniandikia pia message kwa nambari 0764205871, namba ya WhatsApp, ukaniambia nitaandaa semina mwenyewe, alafu tutaona ni nini cha kufanya. Okay.
Samani mtumishi, nimechelewa. Semina inaweza kuhitaji kiasi gani kwa kiasi tu, kwa kukisia tu? Sasa hii semina inategemeana na inategemeana na mkoa inaofanyika. Mwanza ndio walioko gali kuliko wote. Mwanza wanahitaji milioni 2,600,000 kukamilisha semina zao. Dar es Salaam ni milioni 2,300,000 kukamilisha semina moja. Dodoma ni milioni 2,200,000 kukamilisha semina. Arusha ni 1.9 milioni 1,800,000 milioni 1,900,000 kwa Arusha kukamilisha semina zao. Morogoro, nataja ile mikoa ambayo ninaifahamu sasa. Kama kuna mtu anaelewa, kama kuna mtu ana kumbukumbu ya Morogoro ni kiasi gani. Bajeti ya chini nafikiri ni ya Iringa. Kama kuna mtu wa Iringa pia hapa na anafahamu bajeti yao ni kiasi gani. Mbeya pia kama tuna bajeti ile. Huyu ameuliza swali, imagine, huyu ni my daughter, imagine ndio una send off au harusi yako, unajikuta unagharimikia kila kitu chako, why not kwa Mungu? No, huko umekwenda mbali tu. Kwani mtoto unamlipia ada kiasi gani? Kwa nini una Morogoro ni Morogoro tumeambiwa ni milioni 1,500,000. Morogoro ni milioni 1,500,000 kama tuna Wairinga pia. Mtoto unamlipia ada kiasi gani? Kwa nini unashindwa ujue ni haraka kuhaken? Unapokuwa na uwezo wa kuhaken kwenye mambo ya Mungu, spiritually unakuwa na nguvu sana. Anayefahamu pia Mbeya, gharama ya Mbeya tafadhali. Gharama ya Iringa nafikiri haifiki milioni 1 kama sijakosea, sina uhakika sana. Gharama ya Iringa haifiki milioni 1. Ndio nafikiri ndio mkoa ambao gharama yao ni ndogo kuliko wote. Moshi wana 1.7 gharama yao. Wana 1.7. Nafikiri pia Mbeya wanaweza wakaenda kwenye 2 million kama sikosei. Mtumishi, namba ya WhatsApp, mimi niko huku DRC Congo. Nambari ya WhatsApp ni 0764 20 58 71. Gharama zote nilizotaja ni kwa siku mbili. Gharama zote nilizotaja ni kwa siku mbili. Yaani I wish mtu mmoja afunguke macho aelewe hivi vitu Mungu anavifanya. Mbeya unakuja lini? Ndio ninachokizungumza hapa. Gharama kuja Mbeya ni gharama. Kwa ndio ninachokizungumza hapa. Waendeji wasipopelekwa. Okay, kama kuna mtu atakuwa ameguswa, Huwa najiuliza sana kwa habari ya Elia na yule mjane wa Sarepta. Huwa najiuliza sana. Yule mjane wa Sarepta alikuwa amebakiza kakitu kadogo tu, lakini survive yake ilikuwa inategemeana na yeye kutoa chote kilichokuwa kimebaki. Ndio survive yake. Wakati mwingine Mungu anaweza kaona hali yako ya uchumi na akajua survive yako ni kutoa hicho ulicho nacho ili aingilie kati. Kwa hiyo inahitaji uwe na macho ya rohoni sana.
Anyway, Mungu wabariki sana, Mungu wabariki wote kwa kunisikiliza. Mungu wabariki wote kwa kunisikiliza. Mungu wabariki wote kwa kunisikiliza. Nilikuwa ni mimi napenda kujifunza sana. Siku moja nilikuwa kwenye ibada. Alafu nikiwa kwenye ile ibada wakawa wanachangisha kwa ajili ya ilikuwa ni nyumba ya mtumishi. Nakumbuka yule apostle alitoka Kongo. Akasema Mungu ameniita hapa sio kuja kuhubiri, ameniita nichangishe nyumba ya huyu mtumishi tu. Akasema na sitaki watu wachange, niseme changa kiasi fulani. Nataka mtu aje hapa aseme mimi nitachangisha kiasi fulani. Sasa nikamfuata, niliwaambia kati watu waliopata neema ya kumsikiliza Roho Mtakatifu na kumtafuta ni Mungu ni mimi. Sasa alipoita watu mbele kwa ajili ya kuchangisha akasema nenda mbele utaje kiasi unachokichanga. Nikasikia Roho ananiambia nenda mwambie mtumishi kwamba mimi nataka kuchanga lakini sijui nichange kiasi gani. Ilikuwa ni kitu ambacho hakieleweke. Nikaenda nikamwambia mtumishi nasikia kuchanga lakini sijui nichange kiasi gani. Akaniambia kwa nini umeniuliza usifanye maamuzi mwenyewe? Nikamwambia hapana, mimi nafikiri wewe ukinisaidia kama mtu wa Mungu nitajua nini cha kufanya. Yule mtumishi akaniambia toa milioni 2. Yaani alilenga kiasi kilichokuwa kwenye akaunti yangu hicho hicho. Kwa kitendo cha kulenga kiasi kilichokuwa kwenye akaunti yangu, nikajua ni Mungu amemsemesha. Immediately nikaenda kipindi kile ndio kutransfer fedha kwa njia ya benki kuja kwenye simu ilianza. Kwa hiyo kulikuwa kuna kodi unazo lazima uingize. Nikatransfer ile hela nikatuma kanisani. Yaani within wiki nzima ile milioni 2 ilirudi mara 3. Kwa sababu ndani ya wiki nzima nilipata milioni 6 na nikapata mkataba juu yake wa kazi. Can you imagine? Na nilikuwa ninaibana kwa sababu hali yangu ya fedha ilikuwa kipindi hiyo bado sio, na huwa nawafundisha kitu ambacho nilipitia mimi. Nilikuwa naibana kwa sababu nilikuwa naona hii milioni 2 sina tena kazi, sasa ndio mkataba wangu umeisha. Sina tena kazi. Acha ni ile taratibu huku nikiendelea kutafuta kazi. Mungu akaitaka yote. Nikaitoa yote. Within wiki hiyo moja milioni 6 kwenye akaunti na mkataba wa kazi juu. Kwanza kampuni ile nilikuwa nafanya kazi ikawa renew ile mkataba. Kwa hiyo inahitaji usikilize huko ndani sana. May God bless you. Nimefurahi ku nimefurahi kuzungumza na wewe hapa. Mungu akubariki sana. Wale ambao pia tutakutana kwenye maombi usiku wa leo saa 6, hakikisha usikute saa 6 imefika tayari. Okay. Hakikisha unaomba. Na mimi nitakuombea pia kwa sehemu yangu. Yes, huyu amezungumza kitu kimoja. Sijajua. Okay. Kuna kitu kinaitwa dhabihu ya kujimaliza. Sijui kama uliwahi kuisikia hili. Kuna kitu kinaitwa dhabihu ya kujimaliza. Mara nyingi dhabihu ya kujimaliza mimi naitaga ni sacrifice. Kujimaliza manake ni wewe mwenyewe unajitoa. Yaani sina, nimeamua najitoa mwenyewe. Utaki, yani unajidinai mwenyewe. Inaitwa ni dhabihu ya kujimaliza. Huyu amenikumbusha kitu sana. Inaitwa ni dhabihu ya kujimaliza. Yaani unaposema ni dhabihu ya kujimaliza manake sijijali tena mimi. I don't care about me. Sijisumbukii mimi. Nimeelewa kwamba kuna nguvu yenye nguvu kuliko mimi. Na hiyo nguvu yenye nguvu kuliko mimi inapotaka kitu kwangu, yani lazima niitoe tu.
ikifika on that time mtu akiweza kutoa hii Mungu akubariki, huyu ni Abi Diwani, sijui kwa nini umenikumbusha hili jambo. Yes, ni dhabihu ya kujimaliza huko, right kabisa. Yaani ukiweza kufanya kitu kinaitwa dhabihu ya kujimaliza, ni sawa na umejidinai, yani umejikana mwenyewe. Unapojikana mwenyewe spiritual, yani Mungu anakuja anakudabu. Unaweza ukashangaa vitu vikawa dabodabo kwako bila hata kujua vimetokeaje. Nataka nitumie hili neno la Abi Diwani, ni dhabihu ya kujimaliza. Yani kuna mtu anaweza akafanya hivyo kwamba nimejimaliza mwenyewe, then uone Mungu atafanya nini. Ni dhabihu pia aliyoitoa Ibrahim kwa mtoto wake. Wewe fikiri hana mtoto wote, Mungu anamwambia toa huyo huyo uliye naye. Ni dhabihu ya kujimaliza. You cannot find a believer ambao wana roho hiyo leo. Just do it kama una uwezo. I'm praying, ninakuombea Mungu akupe neema hiyo. If you trust God. Na unasema ninaweza nikalay anything kwa ajili ya Mungu. Kwa nini Mungu asikuamini wewe? Kama unasema ninaweza nikalay anything, ninaweza nikatoa chochote kwa Mungu wangu, kwa nini Mungu asifanye hivyo kwako? Mungu akubariki sana. Uwe na usiku mwema. Kama utaguswa kufanya hivyo, kuchangia semina mwenyewe, usisite kuniandikia message.